I'm so happy to be here with you. Hallelujah. Amen. Now, this is training here. That not only that you will learn it, but you remember it and apply it in your life, and also learn to teach people and train people that they will be able to apply it in their life. And perhaps also train them to teach other people. Now this morning, I'm going to talk about how to overcome sins. Many people serving God say that it's very difficult to help the church members to obey God in every way. So many Christians, you know, are not willing to obey God in every way. So kwa hivyo Wakristo wengi hawana tamanio ya kumtii Mungu kila mahali. But I want to also say another problem is that ministers too could miss areas that they have sinned. Pia na wachungaji ama huduma wanaweza kosa njia ya kushinda hizo dhambi. Nobody is free from the temptation of sins. Kwamba hakuna yote ambaye anayeepuka kutokana na zile majaribio ya dhambi. Now some people might say, well, ministers or people who want to serve God, they already dedicate their life to God. How come they still have sins? Nasema kwamba huduma ni wale watu ambao wamependa maisha yao kwa Mungu. Ni mbona pia wanaingia katika dhambi? But sometimes when we do think, well, and then we could be proud. Na pengine wakati tunafikiria vizuri, kuna wale ambao wako na kiburi. Or when we help people, we just want them to come to our church. But pengine tunataka tu watu wakija kanisani mwetu. Or have the spirit of competition. Ama tuko na ile roho ya kushindana. We want the church to be bigger than other churches. Tunataka kanisa letu liwe kubwa kuliko kanisa zingine. Or some ministers don't have good relationship with their wives and children, with their wife and children. Na pengine hata huduma wengine hawana uhusiano mwema kati yao na wanawake wao ama watoto wao. For each person, there are so many areas we have to be careful not to sin. Kila mtu lazima tumakinike kila mahali ili tusitende dhambi. And I want to say the reason why so many people sin. And they have said, "Masababu inafanya watu wengi wanatenda dhambi." Is that people don't think some of these sinful actions are sin? Wanasema kwamba hizi vitendo zingine za dhambi hawaoni kama ni dhambi. Or they think God will forgive me, so it doesn't matter that I've sinned. I'll ask God to forgive me. Wanasema kwamba Mungu atanisamehe tu kama nikitenda dhambi. And they don't think of the serious consequence of sin. Na hawafikiri ama hawazi kuhusu zile adhara za kutenda dhambi. Use a simple illustration. Hapo kuna mfano. If someone, you know, speak negative words to us, mtu akinena kitu kibaya kutuhusu, it's very easy for us then to get angry. Ni rahisi sana sisi kukasirika. Or even, you know, that in our mind we would say, I don't like that person. Unasema katika akili zako kwamba sipendi huyu mtu. We might even do things that is against the person. Ambao utafanya hata vitu ambazo zinaenda kinyume na yule mtu ambaye umekosa. This is normal for many people. Ni kawaida kwa watu wengi. They would say, well, these people here like me. Wanasema watu hapo wananipenda. They obey me. Wananitii. But the other people don't listen to me. Na watu wengine hawanisikizi. And I don't like them. Na siwapendi pia. Now this is very common even, you know, in a church. Kwamba hii ni kawaida hata kanisani. So the Bible says all have sinned and fall short of the glory of God. Na Biblia inasema kwamba sisi wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. And the first thing we want us to learn is sins are destructive. Kwamba tunapojifunza kwamba dhambi zina uharibifu. Any sin is destructive. Kwamba dhambi yoyote ina uharibifu. I've used some illustration in daily life. Nitatumia mifano ambayo yatendeka katika maisha yetu. For instance, if we don't like somebody in the church. Nasema kwa mfano kama hatupendi mtu kanisani. Because that person has said something negative to us. Sababu mtu ameweza kusema kitu kinyume nasi. And then in our mind we won't like that person. Katika mawazo yetu nasema hatumpendi huyu mtu. And when we see that person we feel unhappy. Tukinapoona huyo mtu tunakasirika tu.
We might do things against a person. And we might not give those people opportunities. And then it will take away the joy in our heart. Then we will have negative feelings towards the church. I've heard many people who serve God say, I don't like these people. Or I don't like some of the people. And even when some ministers or some people who serve God get together, they will talk negatively about some people, problematic people in the church. Now it's true that these people have sins. But when we have negative feelings toward them, or condemn them, we ourselves have sinned. And anyway, affect our relationship with people, take away our joy, affect our relationship with God, and it will make the person unhappy. Any sin we think of will bring destruction to all these three, these few areas. In our relationship with people, our relationship with God, our freedom and joy, and how we use our life. And if a person is very sensitive to sins, and take care of all sins, this person has victory in Jesus. Now, I first want to read some passages that talk about the seriousness, the destructiveness of sins. In 1 Corinthians chapter 10, verse 8. And I will read everything in English, and then you say it in your language. Okay. Nor let us commit sexual immorality, as some of them did. And in one day 23,000 fell. Nor did let us tempt Christ, as some of them also tempted, and were destroyed by serpents. First Corinthians? You can just translate the idea. Let them look it up at home. Now this says that when they commit adultery, 23,000 people were killed by God. And also when they tempted God and complained to God, and then many were destroyed, killed by the serpents. Some people might say this is in Old Testament. But here, Paul quoted the Old Testament passage and said that we too, we should avoid sexual temptations. I've heard that in Africa, this is a common sin. Many people have premarital sex. Many people get pregnant before marriage. And then there is separation after there is pregnancy. Or extramarital relationship. Now some of the people here will say, no, I don't commit those sins. But even if we look at someone of the opposite sex and have sinful thoughts,
already we have sinned. Lakini hata tukimwangalia mtu mwingine ambaye ni wa jinsia tofauti alafu tuko na hisia naye, hiyo tumeshakosa, tumeshatenda dhambi. And when we allow sinful thoughts to take in our mind, na tukiruhusu kwamba hayo mawazo yake katika akili zetu, God cannot fill us with the Holy Spirit. Mungu hawezi akatujaza Roho Mtakatifu. God knows who really loves God. Mungu anajua ni nani anampenda. God knows whose heart is all for God. Anajua mtu gani aliye na roho ambayo inampenda. God knows who has pleasure in sin. Mungu anajua nani anafurahia katika dhambi. So think about yourself. Kwa hivyo jifikirie mwenyewe, ujiwazie. When there is sexual temptation, do you say no to it right away? Kama kuna kosa la dhambi unahisi kwamba unastahili kulitenda. When you look at a sexual woman, a sexy woman, unapomwangalia mwanamke mrembo, will you take care of that right away? Utaweza kujizuia na hiyo mara hiyo hiyo? Nowadays there is so much pornography on the internet. Kama siku hizi kuna hizo picha za ngono katika mtandao. Many people watch it because they say nobody sees me. Watu wengine wanaziangalia kwa sababu wanasema hakuna yule ambaye anawaona. And people can live in sin like that. Na watu wanaweza kuishi katika dhambi katika njia kama hiyo. I have known Christians who fell from God when they fell into pornography. Sijui nani ambaye ameanguka kutoka kwa Mungu wanapoangalia picha kama hizo za uzinzi. Some people might say, well, most of the time I'm holy. Sometimes I have let this sinful thought stay in me. Watu wengi watasema kwamba kila wakati mimi mtakatifu, lakini kuna wakati mchache tu ambao unaingia katika dhambi. But the first thing we have to be aware is any sin, any small mouth sin is sinful and it's destructive. Kitu ambacho tunataka tujue ni kwamba dhambi hata ikiwa ndogo ni haribifu. And our life is very precious. Kwamba maisha yetu ni ya dhamana kabisa. Let me tell you, before I was filled with the Holy Spirit, I did not have the motivation to take care of all sins. I gave into sin a number of times. But then I felt guilty. Because the Holy Spirit kept talking to me. And then sometimes I would say, let me sin, later I'll repent. I know someone in Hong Kong, who has sex with more than one woman. And he's chasing after another girl. And asked the girl to have sexual relationship with him. And recently the pastor knew about it and started to take care of him. Na huyo mtu akaanza kumshughulikia. But this man was angry. Lakini huyo mwanaume akasirika. He said, I already prayed to God to repent of my sins. Kwamba naomba tu Mungu ili nikaweze kutubu dhambi zangu. I already asked God to forgive me. Inauliza Mungu akanisamehe. So the pastor doesn't have to talk to me about it anymore. Kwa hivyo mchungaji hastahili kuniongelesha hata kidogo. He has a very wrong concept. Kwamba wakati huu ako na ugonjwa wa saratani. He thinks that if he prays to God to ask God to forgive him, anadhani kwamba akiomba Mungu akamuulize akamsamehe, then the sin is already taken care of. Kwamba atakuwa ashashughulikia ile dhambi. So the pastor doesn't need to talk to him. Kwa hivyo huyo mtu hastahili kumwongelesha. You know, we have to realize that when we are truly repentant, God will surely forgive us. Kwamba nataka tukumbuke kwamba kama kweli tunamtegemea Mungu ataweza kutusamehe. But for this man, I'm not sure if he is really repentant. Lakini kwa huyo mtu sipo na uhakika kama kweli yeye ameokoka. Because when he knew this new girl, he again asked this girl to have sex with him. Kwa sababu wakati alipompata huyo binti mgeni huyo, alimuuliza kwamba aweze kushiriki ngono pia. He said he asked God to forgive. Akasema ameuliza samehewe. But the next moment he asked the girl to have sex with him. Lakini dakika ifuatayo anauliza huyo msichana akaweze kuwa na kufanya ngono naye. He thought that asking God to forgive would take care of all the sins. Baada ya kuuliza Mungu atashughulikia dhambi zake zote. I want to say is if we are truly repentant and ask God to forgive us, he will forgive us. Nataka kusema kwamba kama kweli tunamtegemea Mungu na tunamuuliza atusamehe dhambi, ni kweli atusamehe. But there is a destructiveness of sin. Lakini kuna uharibifu wa dhambi.
He has ruined the lives of a few women. And he's going to ruin another person. He's also ruining his own life. When David committed adultery and murder, he was truly repentant. God forgave him right away. But God said to him, swords will not leave your family. Swords. People will be killed in your family. So there is consequence of sins. If you, you know, have sexual thoughts against towards somebody, or commit a sexual immorality with someone, it will destroy the person's life. It also destroys our life. Our life cannot go to a high level led by God. So we want to remember this. God is a wonderful plan in my life. If I commit sin, it will destroy my life. Even when I ask God to forgive me, it will destroy my future. Now, sometimes God gives a second chance to people. Sometimes a second chance doesn't come easily. I know three pastors personally that I know them, you know, stay with them a period of time. All three pastors have committed adultery. And two of them were leaders of denomination. Denominations of many, many churches. And they were famous internationally. But then they both committed adultery and they both have to leave the ministry. And of these three people, two had to go to jail. Their reputation was destroyed. Can they go back to ministry? It's very difficult. They might be able to do something humble. If they truly repent and really follow God. But all the past ministries is all gone from them. Now, as for you, you know, God has a wonderful plan in your life. Any of these sins is going to destroy your life. So, you know, or anyone, some people say, well, he's just an ordinary person. But once there's a reputation, this person commits adultery or other sins, then his roles will be closed. I use this illustration on myself. If one day you hear that Pastor Yip has committed adultery, you will say, that's a pity. And then you will say, I don't want to invite him to come anymore. And then my way of ministry will be closed. And then all the teachings God has given me, I will not be able to pass on to people. Would it be very sad? So I really want to keep my life clean. Not only externally that people can see. But also in my private life. In my private thoughts.
In my private thought, if I have sinful thoughts, God doesn't like it. Mungu hapendi hivyo. When God doesn't like it, kama Mungu hapendi, all I'm doing to serve God, like I'm building on the foundation of Jesus, everything I build on will be torn down. God would not like your ministry. Mungu hatapenda huduma yangu. So do you want all your effort in ministry to be a waste? Kwa hivyo unataka zile zote yaliyotakiwa umetenda katika huduma yako yaende bure? So I hope you have this heart and say, any sin destroys my life, and tell them to say it after you. Nadhani utakuwa na wazo hili ukisema kwamba dhambi yote itaharibu maisha yangu, rudia nyuma yangu. Dhambi yote itaharibu maisha yangu. Amen. Any sins will destroy God's plan for my life. Kwamba dhambi yote itaharibu mipango ya Mungu ndani ya maisha yangu. Rudia hivyo. Dhambi yote itaharibu usiwepo mipango ya Mungu ndani ya maisha yangu. Dhambi yote itaharibu mipango ya Mungu katika maisha yangu. Sins will take away my joy and freedom in Jesus. Kwamba dhambi zitaondoa furaha yangu katika Yesu. So do you want to go into sin? Kwa hivyo unatapendelea katika dhambi? No. So you want to be very careful. Na kwa hivyo lazima ukaweze kumakinika. Okay, in Acts chapter 5 verse 3. Katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3. Here it talks about Ananias and his wife. Inaongea juu ya Anania na Safira. They sold the house because many people at that time sold their houses and gave the money to the church. And then Peter asked Ananias, is this all the money you got from selling the house? And then Ananias said, yes, this is all the money. Now he could say, this is part of the money. There's nothing wrong with that. But he wants people to think that he has given all his money to God. And then Peter said, you have lied to the Holy Spirit. And then he fell down dead right away. Now this is in the New Testament. God can do the same thing here and now today. Now why doesn't God do that every day now? God is giving us the opportunity. But it doesn't mean it's right. Think about ourselves. Have we lied? Have we allowed sin stay in our life? You know, I want to say also, not only the sins listed in this Bible verse, like lying. But also, any way that we don't follow God, there are sins also. Think of the saints in heaven. They're filled with the joy of the Lord. They praise God all the time. They're totally holy. Let me tell you. This is glorifying God in their lives. Anytime we are not like the saints in heaven, we are already sinning. Kila wakati ambapo hatua kama malaika wa mbinguni tunatenda dhambi. Okay. For instance, the Christians in heaven, they're all rejoicing. Let me ask you, are the saints in heaven, on earth, always rejoicing? Are the Christians always filled with joy and freedom? That when we are not glorifying God in
all our action, kama hatumtukuze Mungu katika matendo yetu yote, we are already committing sins. Hiyo tunatenda dhambi. That when we are worrying, kwa hivyo tumetoka na matatizo, when we are negative, ama kama tukiwa na kinyume, or when we don't worship God wholeheartedly, ama kama tumabudu Mungu na moyo wetu wote, we are already falling short of the glory of God. Hapo ni tayari tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. So all have sinned and fall short of the glory of God. Kwa hivyo wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. So what I'm saying is, it's not just adultery or stealing or killing our sins. Yenda sema kwamba si tu uzinzi, kuiba ama kudanganya. When Christians live in a, you know, live in a way that we are unhappy, that we are burdened, that is already sin. Au wakati tunapokaa katika njia ambayo tuna furaha ama wakati tuko na mziko, hiyo tu katika dhambi. You know, being burdened also is destructive. Pia kuwa na mziko ni uharibifu. No, when a Christian is always sad, unhappy, burdened, worried, wakati tunakuwa tunakosa furaha, tuko na mzigo, people look at our life and say it doesn't glorify God. Kwamba watu wanaangalia maisha wanasema kwamba haya hayatukuzi Mungu. That's already sinning. Hiyo tayari ni kutenda dhambi. So the Bible says all have sinned and fall short of the glory of God. Biblia inasema kwamba wale tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. When we don't glorify God in what we do, we already are sinning. Kama tumtukuze Mungu kwa kile ambacho tunatenda na tunafanya, hivyo tutatenda dhambi. If this represents someone who has committed sins in a church, kama hiyo inaashiria mtu ambaye ametenda dhambi kanisani, when we look at the person and we're unhappy about the person, tunapomtazama mtu alafu tunakosa furaha kuhusiana na mtu, we don't like the person, hatumpendi mtu, we already are sinning. Tayari tutatenda dhambi. Now, what, you know, if someone has sinned, what should be our attitude? Kwamba kama mtu ametenda dhambi, je, tutatenda vipi kumhusu? Our attitude should be to have compassion on a person. Kwamba nia yetu ni lazima tufurahie na mtu. Care about the person. Atumjali. And try to help the person to repent. Na pia tujaribu kumsaidia mtu ili akaweze kutubu. And help the person to obey God. Na tumbie tumsaidie akaweze kumtii Mungu. But any time in our mind we say, I want that person to disappear. Na kila wakati tunaposema katika akili zetu kwamba tunataka mtu atoroke, I don't like to see that person. Sipendi kumwona huyo mtu. That already is sin. Hiyo ni tayari tumetenda dhambi. Let me ask you, when you see your wife or your husband or some of the people in the church, are you always, you know, happy with them? Wacha niulize, kama unapoona mke wako au mume wako ama watu wa kanisa, je, uko na furaha nao? Are you always loving and caring to them? Kwamba kila siku unawapenda na unawajali? When we are not doing that, we are already sinning. Kama hatufanyi hivyo, tayari tunatenda dhambi. And that is why many people don't want to go to church. Ndio kwa sababu watu wengi hawapendi kwenda kanisani. They've been hurt by Christians. Kwamba wameweza kuumizwa na Wakristo. Because very often Christians don't take care of the negative thoughts in their mind. Kwa sababu kila wakati hawashughulikii zile yale mawazo ya mwele kinyume katika akili zao. And these problems take away the joy. Na hizi shida zinaondoa furaha yetu. And make it hard for them to love and care about people. Na inawafanya wagumu kuwapenda watu wengine. After I experienced the Holy Spirit, baada ya kuhisi Roho Mtakatifu, I found that the Holy Spirit spoke to me in many ways. Kwamba nikapata kwamba Roho Mtakatifu aliongelesha kwa njia tofauti. Now, the Holy Spirit spoke to me since I became a Christian. Kwamba Roho Mtakatifu aliweza kunenea tangu nikuwe Mkristo. But sometimes I did not take that seriously. Lakini wakati mwingine sikuwa nalichukulia kimaanani. I still continued to commit some sins. Kwamba niliendelea kutenda dhambi. But after experience of Holy Spirit, lakini baada ya kujaza Roho Mtakatifu, and I say, now I can have that close relationship with God. Kwamba nikasema kwamba sasa niko na uhusiano na Mungu. And also when I pray for people, so many people are changed. Wakati ninapoombea watu wengine, pia watu wengine wanabadilika. And God has given me so many good teachings. Na Mungu akanipatia mafundisho mazuri. Then I say, Lord, I don't want to destroy this plan. Na nikasema kwamba Mungu sitaki kuharibu hii mpango. And any moment any sinful thoughts came into my mind. Na kila wazo mbaya ambalo lilikuwa linakuja ndani ya maisha yangu au akili zangu. Immediately I say this is destructive. Nilikuwa nasema kwamba hili ni haribifu. Immediately I say no to it. Hiyo ndio nimeanza kusema la kwa hilo.
I find that when I believe their sins are destructive, and I treasure my life in God, then I have the motivation to say no to the sin. I give you some illustrations. After I experienced the Holy Spirit, there was one person who, you know, wanted to get rid of me from the church because she was not open to the Holy Spirit. She tried every way to get rid of me. Now, the pastor actually was for me. I asked the pastor, will the denomination and this person ever give up getting rid of me? This pastor told me they won't stop because he knew the denomination and he knew this person. He said they won't stop until they get you out of the church. Now, after I left the church, I had some negative feelings. And I said, well, one day they have to face the judgment of God. The moment I thought that, the Holy Spirit told me about my sins. Immediately I said, that is wrong. I don't want that to destroy my life. And then immediately I say, Lord, please bless them. And one day when the person is standing in front of God, I pray that God will say, you are faithful according to what you know. According to the way this woman, how she knew, you know, that in her traditional way that she is not open to the Holy Spirit. That she will be faithful according to what she knows that what she should do. Then God will say to her, you are good and faithful servant. In my heart, I want to take away any negative feelings toward her. And I want to be able to see her again. Then I will say positive words, encouraging words to her. Now, I use another illustration. One time in a pastor's gathering, different pastors share about how they, you know, how the ministry goes. And some of the pastors are really on fire with the Holy Spirit. Or zealous for the Lord. And their sharing was encouraging. And but there was one pastor when he shared, my heart just said, well, that is not anything great. And the moment I had that thought, God immediately convicted me. The thought came to me was, his changes are brought by me, by God. Who are you? That means me. Who am I to judge that man? Even if that man is not so strong, but his changes has been brought by God. So I'm in no position to judge. And immediately I changed my thoughts. And I want to bless that person. I'm telling you how the Holy Spirit spoke to me, and immediately I respond to God. That is the key to overcoming sins.
You know, some people stop the sins when they are crying and yelling or fighting other people. Watu wengine wakipata dhambi wanaanza kupigana ama kupiga makelele kwa watu ambao wametenda. We want to stop the sin the moment we feel angry with someone. Tunataka tuache dhambi wakati tunakasirika na mtu fulani. Any moment we don't like somebody. Wakati wote ambapo tumpendi mtu. Any moment we despise somebody. Wakati wote ambayo tunamdharau mtu. Any moment we have negative thoughts. Wakati wote ambapo tuna mawazo mabaya. We want to say no to those sins right away. Tunataka tusome hizo dhambi mara hiyo hiyo. Now the key to overcoming sins. Kwa hiyo njia ya kushinda hizo dhambi. It's very important to stay in the presence of God all the time. Kwamba ni muhimu kukaa katika uwepo wa Bwana kila wakati. Loving God with all our heart. Kupenda Mungu na moyo wetu wote. Always praising God. Na yote ni kumsifu Mungu. Always loving God. Yote ni kumpenda Mungu. Believing that our life can bless many people. Kujiamini kwamba maisha yetu yanaweza bariki watu wengi. I want to make the best of my life. Nataka kutenda mazuri kwa maisha yangu. I want to glorify God in everything I do and say. Nataka kumtukuza Mungu kila kitu ambacho nafanya na kusema. I don't want to give Satan a foothold in my life. Kwamba sitaki kupatia shetani nafasi yote katika maisha yangu. So the relationship with God is the number one. Kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu ndio kitu cha kwanza. And then we know sins are destructive. Ndio kwamba dhambi ni haribifu. And when the Holy Spirit speaks to us, meaning was we obey the Holy Spirit. Na wakati Roho Mtakatifu anatunenea mara hiyo hiyo lazima tutii. Many Christians have this habit. Oh, wa Kristo wengi wameweza kuweka tu. When the Holy Spirit speaks to them, wakati Roho Mtakatifu anawanenea, they will say, well, let me finish the sin. Wanasema kwamba wacha nimalize ile dhambi kwanza. I have to do this and later God I'll talk to you. Kwamba wacha lazima nifanye hicho lakini baada ya hapo nitakurudia Mungu. Always say God leave me alone for now. Ama Mungu niwaache kwa sasa hivi. God knows who rejects God all the time in the heart. Mungu anajua yule ambaye anamkataa kila wakati moyoni mwake. I thank God that God has changed my heart so much. Ninashukuru Mungu sababu ameweza kubadilisha moyo wangu sana. I want to share a couple of things to encourage you. Nataka kushiriki vitu fulani ili nikaweza kuwahimiza. There were some people who came to me and said this to me. Kuna watu fulani walikuja kwangu na wakaniambia haya. They said God has spoken to them and told them to learn from my life. Kwamba Mungu aliweza kuwanenea ili wakuje wakajifunze kutokana na maisha yangu. Now when I hear this I immediately say, Lord, I'm not worthy. Na wakati niliposikia nikasema, "Eh Mungu si stahili." I'm not that good. Kwamba mimi si mzuri vile. It's you who changed me. Ni wewe ambaye umenibadilisha. And now I want to face my sins and overcome my sins. Na sasa nataka kukumbana dhambi zangu na kuzishinda. It's not me who is so good. Sio mimi ambaye ni mzuri. It's you. Ni wewe. But I thank you that you would talk to these people. Lakini nakushukuru kwa sababu umenena na watu. To tell them to learn from me, from my life. Kwamba ili waze kuja ili wakajifunze kutoka na maisha yangu. I'm not saying I'm perfect at all. Sisemi kwamba mimi mkamilifu. What I'm saying is if you really follow God, ile nasema ni kwamba kama utamfuata Mungu, God knows it. Mungu anakujua. God likes it. Mungu anakupenda. God will bless you. Mungu atakubariki. God will guide people to follow you. Mungu ataweza kuamuru watu ili wakufuate. There are a number of people, actually people call me up every week. Kuna watu ambao wananipigia simu kila juma. Because I have many videos online. Kwa sababu niko na kanda tofauti katika mtandao. You look for YouTube and Facebook, you look for Pastor YIP. Ukienda katika mtandao YouTube ama Facebook angalia Pastor YIP. And then you will be able to see my videos. Utaweza kuona hizo picha zake. And many people saw the videos. Na watu wengi wanaona hizo picha and call me up for help. Wananipigia simu kwa msaada. And some people said, I was praying to God, please help me. Kwamba nilikuwa naomba Mungu akanisaidie. And then God guided them to look for these videos. Alafu Mungu anawaelekeza wakaweza kutazama hizi picha. And they just turned on YouTube. Na wakaenda wanaingia katika YouTube and search. Na wanatafuta. Immediately saw my videos. Hiyo mara hiyo hiyo wanaona hizo picha. And then they were drawn to come to ask for help from me. Na wakaambiwa kwamba kuja watafute msaada kwangu. And God gave me the ability to help them. Na Mungu akanipatia uwezo wa kuwasaidia. And they were very thankful. Na walikuwa na shukrani. I want to tell you, I'm very thankful too. Na nataka kuambia kwamba mimi nina shukrani pia. In my heart I always say, Lord, I'm not worthy. Katika moyo wangu nasema Mungu, si stahili.
I have committed many sins. Kwamba nimetenda dhambi nyingi. And now I'm sick of the sins. Na sasa mimi ni mgonjwa wa dhambi. I don't want the sins to destroy my life anymore. Sitaki dhambi ziharibu maisha yangu hata. Any moment any sins appear in my mind, immediately I take care of that. Wakati wote dhambi inaingia katika mawazo yangu ninashughulikia mara hiyo hiyo. I find it's not so hard to overcome the sins. Nikagundua kwamba si vigumu kushinda dhambi. Once we know that it's destructive. Wakati tunapojua kwamba ni haribifu. Once we know that it's bad to have, you know, to be negative toward people. Unapojua kwamba ni vibaya kuwaza kinyume na watu. Immediately I change. Hiyo mara hiyo inabadilika. And God is pleased with me. Na Mungu anafurahishwa nami. And I want to say to you too. Na nataka kuambia pia wewe. When you face your sins like this, God is happy with you. Wakati unashughulikia dhambi zako mara hiyo hiyo, Mungu anakuwa na furaha nawe. Any moment you have any sinful thought, you take care of that. Wakati uko na wazo mbaya la dhambi unashughulikia. God is happy with you. Mungu anafurahia na wewe. Can you say to the person next to you and say, you know that, anytime you take care of your sins, God is very happy with you. Can tell him again and again and again and again kwamba kila wakati unashughulikia dhambi, Mungu anafurahia na wewe. Bueno, uno que cada día es supuesto si que yo la hace un bicho de más o menos para me sale a chamanda. Okay, and I want to share a second thing with you. Na pia tapo shiriki kitu cha pili na. I know someone in Hong Kong. Na jua mtu kule Hong Kong. Her minister brought her to me for help. Kama huduma wake alimleta kwangu ili aweze kupata msaada. To drive out demons from her. Ili kuondoa mapepo ndani yake. And then after I drove out the demons from her. Na baada ya kufukuza mapepo. She started to hear from God very often. Alianza kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati. And then when she prayed, she was taken up to heaven many times. Kila wakati alipokuwa anaomba, alikuwa anasikiza kutoka mbinguni. In heaven she saw her book of life. Katika mbinguni aliweza kuona kitabu cha uzima. The book of life showed her life in the past. Kwamba kitabu cha uzima kikamuonyesha maisha yake ya kale. It shows videos of her life in the past. Ikaonyesha zile kanda za maisha yake yaliyopita. And then on the side there were writings of God. The writings of God. Na pia kuna maandishi ya Mungu. See how God cares about her. Akijaribikasema jinsi Mungu anavyomjali. How God knows her feelings. Jinsi Mungu anavyojua hisia zake. And then at that time she saw the book of the record of reward, the recording the reward. Na pia akaona kitabu ambacho kimeandikwa zawadi. What she has done for God, God remembers and God will reward. Kwamba kile ambacho ametendea Mungu, Mungu anakumbuka na anampa zawadi. Because I've helped her so much. Because I have helped her so much. Kwa sababu nimemsaidia sana. She asked Jesus. Akauliza Yesu. Can I see Pastor Yesu's book of record of the rewards? Kwamba je, naweza kuona kitabu cha Pastor Yesu ambacho ni zawadi. And then Jesus sent an angel to take my book to him to her. Na Yesu akamrisha malaika akaenda kachukua kitabu ambacho ni cha Pastor Yesu kwake. And when I heard that, I'm really, you know, humble before God and say thank God. Wakati nilisikia hayo nikanyenyekea mbele ya Mungu nikasema asante Mungu. She said the book of record of the reward is thick. Akasema kwamba kile kitabu cha adhabu ambacho cha Pastor Yeb kilikuwa kinono kabisa. And also is covered with gold. Na imefunikwa na dhahabu. And also on the front it says. Na katika pale mbele inasema my beloved son Timothy Yeb in Chinese. Kwamba mtoto wa mwana wangu mpendwa Timothy Yeb kule China Hong Kong. I want to tell you when I hear this I say Lord I'm not worthy. Ningeona kata kwambia wakati nisikie nikamwambia Mungu Mungu sistahili. I'm not saying I'm good at all. Kwamba sisemi kwamba mimi mzuri zaidi. What I want to say is God knows your heart. Kile nataka kusema ni kwamba Mungu anajua moyo wako. When you really follow God, God knows your heart. Kwamba wakati unamfuata Mungu kabisa, Mungu anajua moyo wako. And God records everything you have done for him from a heart of love. Na Mungu ananakili chini kila kitu ambacho umemfanyia kutoka kilindini cha moyo wako. And it will be recorded in this book of record of your rewards. Na kitaandikwa katika kitabu cha kuweka nakala za dawa. Now the Bible does talk about that everything we do for the Lord will be recorded. Na Biblia inasema kwamba kila chochote ambacho tunamtendea Mungu kitanakiliwa chini. And I say God, I'm not worthy. Nikasema Mungu si stahili. It's you who have changed me. Ni wewe ambaye umenibadilisha.
And give me the ability to follow you faithfully. And take care of all my sins. I'm not saying I'm perfect at all. Everyone has sinful thoughts coming to their mind. Let me ask you, is there anyone here you don't have sinful thoughts anymore? If you don't have sinful thoughts anymore, please raise your hand. Nikuulize kwamba kuna yote hapa ambaye hana mawazo ya dhambi, na kama hauna ile wazo la dhambi, inua mkono wako. Is anyone here you don't have any sinful thought at all? Kuna yote ambaye hana wazo la dhambi, kama huko inua mkono. Now we all have sinful thoughts. Kwa hivyo sisi wote tuko na mawazo ya dhambi. And I've failed many times to commit sins. Na nimehisi kila mara nyingi sana kutenda dhambi. But after experiencing the Holy Spirit, lakini baada ya kuisikia mtakatifu, I said, God, you have a wonderful plan in my life. Kwa nikasema kwamba Mungu uko na mpango mzuri na maisha. I don't want to waste my life. Kwa sababu sitaki kuharibu maisha. And I want to glorify God. Na nataka kutukuza Mungu. God, you love me. You love me so much. Mungu unanipenda sana. You bless us all the time. Unatubariki kila wakati. You're so wonderful. Wewe ni wa ajabu. That I can rejoice all the time. Na naweza kufurahia nikafurahia kila wakati. I can enjoy life in you all the time. Naweza kufurahia maisha ndani yako kila wakati. I don't want to make you sad. Sitaki nikukasirishe. By sinning. Kwa kutenda dhambi. So any moment any negative thoughts come to me. Kwa hivyo kila wakati ambapo mawazo kinyume yanaja kwangu, immediately I say no to it. You wakati nasema la kwa hayo. And take care of it. Na kushughulikia. And then when I minister to people, wakati nakuhudumia watu, I do it out of love. Ninafanya kutoka na upendo. Now I want to also say that when I pray for people, nataka kusema pia kila wakati naombea watu, pride did come to me too. Kiburi pia kinakuja ndani yangu pia. But I immediately took care of it. Lakini lazima nishughulikie. Sometimes when I pray for people, wakati mwingine napoombea watu, I saw how people were set free right away. Naona jinsi watu wanawekwa huru mara hiyo hiyo. They experience the love and the joy of the Lord. Wanaweza kuhisi upendo na furaha ya Mungu. Or in the meeting, many people are touched by the Holy Spirit at the same time. Katika mkutano wakati watu wanaguzwa na Roho Mtakatifu watu wengi. And then sometimes this thought will come to my mind. Na pia hiyo wakati wazo linaweza kuja katika akili zangu. That I'm great. Kwamba mimi ni mkuu. But in me I say no, I don't want to think that way. Lakini mara hiyo nasema la, sababu sema kwamba mimi ni mkuu. It's God's work. Kwamba ni kazi ya Mungu. Not my work. Sio kazi yangu. I'm just like the electrical wire that carries the electricity. Mimi ni kama tu ile waya stima ambayo inabeba stima. The electricity doesn't come from me. Kwamba hiyo stima haitoki kwangu. It came from God. Inatoka kwa Mungu. It passes through me to bless people. Inapitia kwangu ili kubariki watu. But I have no reason to be proud. Lakini sina sababu ya kuwa na kiburi. And so I say, Lord, it's your work. Even na sababu Mungu yule kazi. Your name be glorified. Kwamba jina lako likatukuzwe. I want to tell people you are so wonderful. Nataka kuambia watu kwamba wewe ni wa ajabu. So that's why you always hear me talk about God is so loving, so good. And kwa sababu naona kila wakati unasema Mungu ana upendo na Mungu ni mzuri. Whenever I think of God, I say God is so good. Wakati ninapomfikiria Mungu nasema Mungu wewe ni mzuri zaidi. God is so good. God is so good. Hallelujah. God is so good. You're so good to me. Hallelujah. God is so good. Mungu ni mzuri. I hope that in our mind we always say God is so good. Kwamba ndio katika akili zetu kila wakati tuseme Mungu ni mzuri. God is so wonderful. Kwamba Mungu ni wa ajabu. And we are sinful. Na sisi ni watenda dhambi. But God doesn't mind our sins. Lakini Mungu haangalii dhambi zetu. And keep moving in our heart. Anaendelea kutembea katika mioyo yetu. To turn us away from sin. Ili akaweze kutuondoa kutoka na dhambi. So even if we have done a lot for Jesus, hata kama tumefanya mengi kwa Yesu, nothing to be proud of. Hakuna kitu ambacho tunastahili kuwa na kiburi kwacho. We are all building on the foundation of Jesus. Kwa hiyo sisi wote tunajenga kwa msingi wa Yesu Kristo. The moment we are proud, wakati tunapokuwa na kiburi, all this work will be torn down. Zile vitu zote ambazo tulikuwa tumejenga zitaangushwa chini. It will become zero. Unakuwa bure. Or even negative. Au unakuwa hata bila chochote. Do you want all your work destroyed? Unataka kazi yako yote iharibiwe? So we want to say, Lord, I'm nothing. Kwamba nakusema Mungu mimi si kitu. I'm nobody. Kwamba mimi si mtu. But you made me a great person. Lakini unaweza kuwa mtu mkuu. But all the credit
is yours. Lakini utukufu wote ni wako. All the glory is yours. Utukufu wote ni wako. I really thank God for changing my life so completely. Kwa kweli nashukuru Mungu kubadilisha maisha yangu kabisa. God is the best teacher. Mungu ndiye mwalimu mzuri. He'll keep talking to you. Ataendelea kuongelesha until you turn around. Mpaka ukaweze kugeuka. Now some people will take long time before they turn around. Na watu wengine watachukua muda mrefu kabla wageuke. God says to them, Mungu anawaambia, forgive your husband. Kwamba samehe mume wako. Forgive your wife. Samehe mke wako. Be nice to them. Kuwa mzuri kwao. But many people will say, no way. Lakini wengine wanasema la, haiwezekani. He doesn't like me, I won't like him. Kwamba hanipendi pia mimi simpendi. I will not forgive him. Sitamsamehe. I will remember what he has done to me. Nitakumbuka kile ambacho alitendea. Until he dies. Mpaka afe. Now, what would this do to us? Kwamba hii itafanya nini kwetu? Who will get hurt? Nani ataumia? Who will get hurt? Well, nani ataumia? Refuse to forgive. Nani ataumia wakati utakataa kusamehe? Who will get hurt? Nani ataumia wakati unakataa kusamehe? We will get hurt. Sisi wenyewe tutaumia. Our life cannot go higher. Kwamba maisha yetu hayawezi kuendelea kwenda juu. Our life will be wasted. Maisha yetu yatakuwa tumepoteza. That is why Jesus said on one day, you know, all of us will stand in front of God. Kwamba sisi Yesu akasema siku moja sisi wote tutasimama mbele ya Mungu. Not everyone who says Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Kwamba sisi yote tunaita jina la Mungu, Mungu ataingia mbinguni. But only he who does the will of my Father who is in heaven. Lakini yule ambaye anatenda mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. And on that day Jesus will say to many people. Na siku Yesu atamwambia watu wengi. Now even though they have preached in Jesus name, na kwamba hata hivyo wamehubiri katika jina la Yesu, they have cast out demons, wameweza kuondoa mapepo, they have performed miracles, wametenda miujiza, and Jesus will say I don't know you. Yesu atasema kwamba sikujui. Now I'm not saying, you know, that I'm not saying that is happening to you. Sisemi kwamba hali inatendeka kwako. I'm saying, you know, actually for Christians there are different levels. Kwamba kwa Kristo wako na viwango tofauti. Some people, you know, many of the action for God, many of the ministry is wasted, but still they, you know, they have a living relationship with God. Kwamba huduma yao katika Kristo imeweza kuondolewa, lakini bado wana uhusiano na Mungu. They can still go to heaven. Wanaweza bado kwenda mbinguni. But many of the rewards will be lost. Lakini zile thawabu ambazo wanastahili kupata zitakuwa zimeenda. And God will not be very happy with them. Na Mungu hatakuwa na furaha na wewe. And then there are people who serve God ambao wanamtumikia Mungu, but they don't have a living relationship with God. Lakini hawana uhusiano ulio mzuri na Mungu. They continue to be angry with people without repentance. Wanaendelea kukasirika na watu bila kukiri. And there are some of these people, one day they find that they cannot go to heaven. Now watu wanajipata siku moja kwamba hawezi kwenda mbinguni. They could be serving God. Wanaweza kuwa wanamtumikia Mungu. But in their life they're full of pride or love of money. Lakini katika maisha yao wamejazwa na kiburi ama wanapenda pesa zaidi. Orphan unforgiveness. Ama hawana msamaha. One day they might find that they cannot enter heaven. Siku moja wanajipata kwamba hawataweza kuingia mbinguni. Because faith without works is dead. Kwa sababu imani bila matendo imekufa. And then I want to say again, there are Christians who, you know, who believe in Jesus and obey Jesus. Kuna Wakristo ambao wanaishi katika Yesu, wanamtii Yesu. Of the many commandments of God, wale amri za Mungu, they obey some of them. Wanatii zingine. But many of them they don't obey. Lakini wengi wao hawatii hizo amri. They might preach the gospel, wanaweza kuhubiri injili, but then they are proud. Lakini wako na kiburi. They might repent of their pride to a certain extent. Wanaweza kiri ama wanaweza tubu dhambi zao, but they still have pride. Lakini wako na kiburi. Or anger, ama unforgiveness, ama hasira, ama kutosamehe. They might take care of some of their sins. Wanaweza pia kushughulikia dhambi zingine. When they see Jesus, wakati wanapoona Yesu, they find that they have built, you know, they have built so much for Jesus. Wanapoona Yesu wanasema kwamba wamefanya kazi nyingi sana kwa ajili ya Yesu. But much of it is torn down. Lakini yote inavunjwa chini.
The same thing, you know, when two persons offer the same amount of money, one person offered with a thanks heart of thanksgiving, and one person offered just saying, I have to offer, I have to tithe, but I really don't like to tithe, but I just give it unwillingly. Now two persons offer the same amount of money, but one person will be remembered by God. The other person has given so much, but only remembers so little. So it is wise to take care of every sinful thought in our life. And to say no to any kind of sin that comes into our mind. That is the wisest way to serve. Because it is hard work to serve God. You don't want to waste the effort. When you follow God totally, then you're not wasting the effort. Okay, now let us move on to Ephesians 4:26. Ephesians 4:26, it says that in your anger do not sin. Do not let the sun go down before you are while you're still angry. And do not give the devil a foothold. Inasema kwamba katika hasira yako usitende dhambi kwa sababu hizo dhambi zitaweza kupeleka chini kama bado umekasirika na pia do not give the devil na pia usipeane nafasi kwa shetani ili akaweze kuelekeza. Now giving the devil a foothold is like, you know, like there are snakes, poisonous snakes outside, and you let them come into the house. Nikupatia na shetani nafasi ni kama kuona nyoka ambayo iko na sumu kule nje na unairuhusu ingie ndani ya nyumba yako. The devil will always destroy. Kwamba shetani kila wakati ataweza kuharibu maisha yako. I have driven demons from many people. Kwamba nimeweza kuondoa pepo kutoka watu wengi. I find it for some people it's very easy to drive out demons. Ninasema katika watu wengine ni rahisi kuondoa mapepo. For some people it's very difficult. Lakini kwa watu wengine ni ngumu zaidi. There was one woman, I drove out demons from her. Kuna mwanamke mmoja ambaye nilifukuza mapepo kutoka kwake. And then I realized that she has a lot of anger towards her husband. Na nikagundua kwamba ako na hasira sana kwa mume wake. And I counsel her and say, when you're angry with your husband, you are not going to get the demons out. Na nikamwambia kama bado wewe umekasirishwa na mume wake, hamao haya mapepo hataenda. But she kept saying, he has mistreated me so many ways, I don't want to forgive him. Akasema kwamba amenitesa kwa muda mrefu, sitaki kumsamehe. Amemwenza kwa mke yule mwenye nalala. Years later I saw this woman again. Nikaona huyo mwanamke mara nyingine tena. She still has demons. Bado ako na mapepo. So when I drive out demons from people, kwa hivyo ninapoondoa mapepo kutoka mtu, I always counsel. Huwa nawashauri ushauri. To help them take care of their sins. Ili nikawashauri waweze kushughulikia dhambi zao. Help them take care of the negative emotions. Waweze kushughulikia hisia zao za kinyume. Help them to take care of the sinful way of life. Na pia waweze kushughulikia njia zao za dhambi. And then when they are willing. Na wakati wanapopenda kufanya hivyo. Then it's much easier to drive out the demons. Itakuwa rahisi kufukuza mapepo. So to drive out demons from people, kwa hivyo kuondoa mapepo kwa watu, it's not just saying in Jesus' name demons go away. Sio tu kusema kwamba katika jina la Yesu pepo ondoka. Because if the person continue to have anger, kwa sababu kama huyo mtu ataendelea kukasirika, or unforgiveness, ama ataendelea kuwa na hasira na hawezi kusamehe, or sadness and sorrow, ama kukasirika na kujihurumia, the demons will hold on to the sins. Kwamba hiyo hayo mapepo yatashikilia kwa hizo dhambi. And refuse to go away. Na wanakataa kuenda. So that is giving the devil a foothold. Hiyo itakuwa inapatia shetani nafasi. Now in John 5:14, it talks about something similar. Katika Yohana 5:14 inaongea hivyo hivyo pia. There was one man with sickness for 38 years. Kuna mtu aliyebaki alikuwa na magonjwa au maradhi kwa miaka 38. And then Jesus healed that man. Yesu akamponya huyo mtu. And after that he said to that man. Na baada ya kumwambia huyo mtu, he said that you're well again, stop sinning or something worse may happen to you. Akasema kwamba wewe saizi uko sawa, wacha kutenda dhambi ama kitu kibaya zaidi kinatendeka kwako.
He already suffered for 38 years. Alikuwa ameshaathirika na ameshagonjwa kwa miaka 38. The sickness was terrible. Hayo maradhi yalikuwa mabaya sana. And after Jesus healed him, na baada ya Yesu kumponya, he said, if you sin again, akamwambia kwamba ukitenda dhambi tena, something worse will come to you. Kitu kibaya zaidi kitatendeka kwako. That means the sickness will be worse. Itamaanisha kwamba hayo maradhi yatakuwa mabaya zaidi. Or the torture by the demons will be worse. Ama masumbuko na mateso ya shetani yatakuwa zaidi. Or his life will go downhill even more. Ama maisha yake yataenda chini sana na zaidi. I want to tell you that, you know, Satan wants to destroy our lives. Nataka kuambia kwamba shetani anataka kuharibu maisha yetu. Anywhere you let Satan step into your life, he's going to destroy that from your life. Kila wakati unaporuhusu shetani kuingia katika maisha yako, anaenda kuharibu maisha yako. He's not just going to destroy one part of your life. Kwamba hataharibu sehemu moja ya maisha yako. As I said before, any sin is destructive. Jinsi nilivyosema hapo awali kwamba kila dhambi ni haribifu. Any unforgiveness is not just going to destroy that part of you. Kwamba kutosamehe haiendi kuenda kuharibu tu sehemu ya maisha yako. It could destroy your whole ministry. Inaweza haribu huduma yote. Your whole marriage. Kwamba ndoa yako yote. Your whole life. Maisha yako yote. Now in James, katika Yakobo, chapter 2 verse 10, sura ya 2 mstari wa 10, it says that for whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Here, katika Yakobo 2:10 inasema yule yote ambaye anatii sheria hatajikwaza na hata kuwa na kosa ambalo linaweza kumhukumu. Now what does that mean? Ile inamaanisha you stumble on one point, one law, you're breaking all the laws. Kwamba ukivunja sheria moja, utakuwa umevunja sheria zote. As I said earlier, if you are angry with someone, nasema kwamba unapokasirika na mtu fulani, it will destroy your spiritual life. Itaweza kuharibu maisha yako ya kiroho. Take away your joy. Inaondoa furaha. Make you unhappy at home. Inakufanya usikuwe na furaha. Make you unhappy in church. Inakufanya usikuwe na furaha kwa nyumbani hata kanisani. Make it difficult for you to serve God. Inakufanya kuwa mgumu kutumikia Mungu. Make it hard for you to have the joy and freedom of God. Inakufanya usikuwe na uhusiano mzuri na Mungu. So I want to say is any one sin can destroy everything. Natena nasema ni kwamba dhambi moja tu inaweza kufanya uharibu kila kitu. It can destroy your relationship with God. Inaweza haribu uhusiano wako na Mungu. With people. Na watu. With yourself. Na wewe mwenyewe. With ministry. Na huduma yako. With your family. Na familia yako. Every area will be affected. Kila sehemu itaathirika. So when we want to follow God, wakaiko tunapotaka kumfuata Mungu, we follow in every way. Tunamfuata kwa njia zote. Anywhere you sin, it's going to destroy your life. Sehemu yote ambayo unatenda dhambi inaenda kuharibu maisha yako. Now of course the destruction, there are degrees of destruction. Na pia katika uharibifu kuna viwango za uharibifu. Some people have anger and that, you know, the whole they and not that the whole life is destroyed. Na watu wengine wako na hasira, sio kama maisha yote inaharibiwa. They can still serve God. Bado wanaweza kumtumikia Mungu. But the people know that this minister is not a happy minister. Lakini watu wanajua kwamba huyu mhuduma, hata kama anatenda kazi, hana furaha. It will make his ministry go down. Itafanya huduma yake irudi chini. And it's difficult for the church to grow. Na pia itakuwa vigumu kwa kanisa kukua. He can still serve God to a certain extent. Ataweza kumtumikia Mungu kufika kiwango hicho. But there are people who have anger and the whole life is destroyed. Na kuna watu ambao wana hasira na maisha yao yote yanaharibiwa. They might beat someone in a church. Wanaweza piga mtu kanisani. Or beat their own wife. Ama wapige wake wao. And then they're taken to jail. Na wanapelekwa gerezani. Or they become famous for beating someone. Ama wanakuwa wanajulikana kwamba wao ni wapiga wake zao. So there are different degrees of destruction. Kwa hivyo kuna viwango tofauti za uharibifu. Some people are destroyed to a certain extent. Watu wengine wanaharibiwa kiwango fulani. Some people are destroyed totally. Wengine wanaharibiwa kabisa. But you don't want to try. You don't want to try. Lakini hautaki kujaribu haya. Don't say I leave a little sin and it will just destroy a small part of me. Usiseme kwamba itaharibu sehemu ndogo kwangu. You don't know how much it will destroy. Haujui itaharibu kiwango kipi. For instance, you know, you use the offering of the church. Pengine umetumia sadaka ya kanisa. In an unfaithful way. Kwa njia ambayo si halali.
Maybe even for your own benefit. Pengine kwa matumizi yako mwenyewe. And you might say, well, I'm serving God. Unasema kwamba mimi namtumikia Mungu. If somebody of the church goes to me and helps me, it's not a big, you know, it's not a big thing. Kama mtu akakuja kanisani nisaidie, hiyo hakuna shida hapo. But you know, a little sin can destroy us. Lakini dhambi ndogo inaweza tuharibu. That when the people in the church discover that, wakati kwa watu kanisani wanagundua kwamba umetumia sadaka kanisa kwa njia mbaya, he might fire that person. Wanaweza pata mtu, and the person doesn't have a second chance. Na hana nafasi ya pili. So don't test the sins and see how destructive it is. Kwa hivyo usijaribu dhambi ili ukaone zinaweza kuharibu namna gani. And believe that all sins are destructive the same, you know, the same degree. Naamini kwamba dhambi zote ziko na uharibifu wa kiwango sawa. Some people cannot go to heaven because of anger. Watu wengine hawataenda mbinguni kwa sababu ya hasira. Some people cannot go to heaven because the husband is not nice to them. Watu wengine hawataenda mbinguni kwa sababu waume wao si wazuri kwao. Or the wife is, you know, unhappy with the wife. Ama wanawake ama wake wao hawana furaha nao. And then they cannot handle it. How is it kushughulikia? Isn't that, you know, unworthy? Kwamba hiyo inastahili? Someone has serious sin. Mtu ako na dhambi kubwa kabisa. The husband or wife, you know, talks angrily all the time. Kwamba mke au mume anaongea kwa hasira kila wakati. And this person cannot forgive. Na huyu mtu hawezi kusamehe. And get unhappy with a wife or husband. Na anakasirika na mke au mumewe. And a poor person is full of anger. Na huyu mtu amejazwa hasira. And then we lose the reward or even eternal life from God. Alafu tunapoteza thawabu au maisha ya milele Mungu. Isn't that unworthy? Hiyo kwamba hiyo inastahili kweli? It's his problem. Why do I have to bear his problem? Mbona nibebe hiyo shida? So I've chosen to say, kwa hivyo nimeamua kusema, if someone has sinned, kama mtu ako na dhambi, it is their problem. Kwamba hiyo ni shida. I care about them. Ninawajali. I have compassion on them. Ninawapenda. I forgive them. Ninawasamehe. But I don't want to be angry. Lakini sitaki kukasirika. I don't want to carry the burden of his sins. Sitaki kubeba mzigo wa dhambi zao. If someone talks to me in a very, you know, impolite way, mtu akiniongelesha kwa unyenyekevu, in a very angry way, ama kwa njia ya hasira, it is his problem. Kwamba hiyo shida yake. What he says is just going to stay in the air for one split second. Kila ambacho anaenda kuongea kinaenda kudumu kwa muda mchache tu. He says you fool, anasema wewe ni mpumbavu. It just stay in the air for one split second. Inakaa tu kwa sekunde moja. Na inaenda. But many people catch the word. Lakini wengi wakiwakambia kwamba wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, unashika hayo. He said that I'm full. Nasema kwamba mimi ni mjinga kweli. I'm angry with him. Mimi ninakasirika na wewe. I cannot forgive him. Siwezi kusamehe. I will not let go. Kwamba sitawachilia wewe. Who will suffer? Nani ambaye ataumia ama ataathirika? Sisi. Ourselves. We ourselves will suffer. Yeah, sisi wenyewe ndio tunaathirika. And I use this illustration. Na natumia mfano. If someone has a pot of dung or feces, kama mtu ako na kinyesi, and pour it at you, alafu anakumwagia, do you want to say yes? I want it. Unasema kama ni kweli nimepata na umeongea hicho. You won't want it. You run away. Hautasimama pale, hutaki pia. And you would go home and wash yourself, right? Tena nyumbani alafu utoe nguo na ujioshe, sio? Yeah. But many people go home and they smell. Lakini watu wengine wataenda wanaenda kujinusa. It's terrible. Hii ni mbaya. Why did you say that to me? Yeye alisema hivi kwangu. I don't like that person. Sitaki huyo mtu. I don't want to forgive. Sitaki kumsamehe. And for the whole lifetime. Na kwa maisha yako yote. I don't like my husband or wife. Sitaki mume wangu au mke wangu. He treated me like that. Yeye alinifanya hivyo. I will never forgive him. Sitaki kumsamehe. Who will suffer? Nani atalipa? So my teaching is don't eat garbage. I funza nao ni kwamba wacha kukula takataka. Don't eat bad things from people. Usikule vitu vibaya kutoka kwa watu. When they have committed sins, wakati wametenda dhambi, it's their problem. Kwamba hiyo ni shida yao. But I care about them. Lakini nawajali. I pray for them. Ninawaombe. And have compassion on them. Ninawapenda pia. Because people who talk negatively, kwa sababu wataongea kinyume, has been hurt by people many times. Has been hurt by people many times. So he heard many negative words from people all his lifetime. Kwa hivyo kila wakati alikuwa
kuwa na machungu na watu. And he cannot take care of those problems. Na kwa hangeweza kushughulikia hizo shida. And therefore he's filled with anger. Kwa hivyo alikuwa amejaa na hasira. Have you seen people full of anger? Unaona watu ambao wamejazwa na hasira? Full of sadness, depression. Have you known people like that? Unaona watu ambao wamejazwa na machungu, wako na hasira kila wakati, wamekasirika. And when they talk, they are often negative. Wakati wanapoongea mambo yao hayapendezi hata. But many people say, wengine wanasema, nikimpata nionyone. They treat me like that. Wana kufanya hivi. I'm not going to forgive them. Kwamba siendi kuwasamehe. And they think, when I can, you know, I have more anger, I have victory. You know, many people believe in lies. The one who talk louder is the winner. This is a lie many people believe. If I get angry, I'm the winner. Those are lies. The one who has victory is the one who don't eat garbage. All the negative words from people, don't take it. It doesn't matter if he says I'm a fool. He says I'm a fool, I will not become a fool. He says I'm not no use, I will not become no use. I still have my value in God. No one can take away. And my blessings in heaven, no one can take away. But if I sin, I give Satan a foothold to steal everything in my house. Do you want Satan to steal everything from your house? Now this is a picture of my wife and me. When we take pictures, when I take pictures with my wife, very often our heads stick together. I want to keep the best relationship with my wife. I want to love her, care about her, to be nice to her, and never let anger come into our relationship. Because I don't want Satan to steal from my marriage. And I don't want Satan to steal from my ministry. I don't want Satan to take anything away from me. When I have this heart in God, always say, God is so good. I don't want Satan to, you know, to have a foothold in my house. I don't want him to come into my life. I live in God all the time. I obey God in every way. When I see people, I always think of how I can bless them. When I raise to ministry, I always make the best of my ministry. When there are people who are not nice to me, I will ask God for wisdom to bless them. One time, a Christian who, you know, doesn't accept the work of the Holy Spirit, He gets another pastor who knows both of us to come to me and tell me how he's unhappy about the work of the Holy Spirit and about revival that he doesn't like. He kept talking to me. When I listen, I discern what is inside him.
I realized he doesn't accept the work of God. Nikagundua kwamba yeye hakubali kazi ya Mungu. And he wants to use negative words to attack me. Na anataka kutumia maneno mabaya ili kunishambulia. And I saw that it's no use to convince him. Na nikaona kwamba hakuna ile njia ambayo natumia ili mshawishi. So I just listened to him. Kwa hivyo nikamsikiza tu. And just let him talk. Na nikawaacha akaongea. I was peaceful all the while. Mimi nilikuwa nimetulia wakati wote. What he says is not going to change my life. Kila ambacho anasema, it's not going to kubadilisha maisha yangu. It's not going to take away the blessings of God. Haiendi kuondoa baraka za Mungu. So I continue to be nice to him. Kwa hivyo naendelea tu kuwa mzuri kwake. And then at the end, you know, I forgot what I said to him. Na mwishowe nikasahau kile ambacho aliniongelesha. But I said something nice to him. Lakini nikasema kitu kizuri kwake. And then he left. Na akacheka. And then the pastor stayed behind. Na yule mchungaji akabaki nyuma. And said to me. Akaniambia. Pastor, I really see that you have so much peace. Nikaniambia, Pastor, yeye nimekaa wewe umetulia. Whatever he said doesn't affect you. Kile chochote ambacho alisema hakijakuathiri au kudhuru hata kidogo. You continue to be nice to him. Wewe umeendelea kuwa mzuri kwake. Now I want to say I'm not worthy. Nataka kusema kwa mimi si stahili. It's God who changed me. Ni Mungu ambaye amenibadilisha. To realize the destructiveness of sin. Kugundua uharibifu wa dhambi. It's not me who has disability. Sio mimi ambaye niko na uwezo. It's God who changes me. Ni Mungu ambaye amenibadilisha. Then I'm willing to say no to any sins. Kwamba nenda kusema la kwa dhambi yote. The moment I discern this person. Wakati nilipogundua huyu mtu. That he has problem. Kwamba niko na shida zake. I choose not to be affected. Kwamba niliamua nisikuwe nisiathiriwe. I want to talk about the difference between two words. Nataka kuongea tofauti ya maneno mawili. What is discern? Kwamba ingine ni kutofautisha. The other one is judge. Ingine ni kuhukumu. Discern means I know what kind of person he is. Kutofautisha na maana kwamba najua huyu mtu ni wa aina gani. But I don't judge him. Lakini simhukumu. I'll say God has a plan in his life. Kwamba Mungu ana mipango ndani ya maisha yake. God wants to bless him. Mungu anataka kumbariki. And I want to help him if I can. Na nataka kumsaidia kama ninaweza. So I don't judge him. Kwa hivyo simhukumu. I give him opportunities. Nampatia nafasi. But I know what kind of person he is. Lakini najua yeye ni mtu wa aina gani. So I won't take his words seriously. Kwa hivyo sichukulie maneno yake kwa kumaanisha. Now this is wisdom in daily life. Kwamba hii ni hekima katika siku ya mchana. In your family, do you know people who get angry easily? Katika familia yako unajua wale watu ambao wanakasirika kwa haraka? In the church, do you know people who get angry easily? Katika kanisani unajua wale watu ambao wanakasirika haraka? When you know these people, you discern. Kama unajua hawa watu unatowatofautisha. But you always want the best to happen to them. Lakini kila siku utatarajia mema yakatendeke kwao. Then we don't judge them. Kwa hivyo hawahukumu. When you see the person, you can still smile. Unapoona watu bado utatabasamu tu. And say, "Oh, it's happy to see you." Unasema, "Eh, nimefurahia kuona ndugu yangu." And be nice to the person. Na pia uwe mzuri kwao. Now, you know, human cannot do that. Unajua binadamu hawezi kufanya hivyo. But when you have God, lakini kama uko na Mungu, you want to overcome wickedness with goodness. Unataka ushinde maovu na mema. The person has wickedness, mtu aliye na maovu, you discern, unamtofautisha, and you choose to be nice. Na unaamua kuwa mzuri. You know, some people has said, you know, talked to me and said, watu wengine wameniongelesha wakaniambia, Pastor, you're always so nice to people. Eh, wewe mchungaji, wewe ni mzuri kwa watu. Do you be cheated by people? Wewe umedanganywa na watu. I tell them, nawaambia, I'm nice to them. Mimi ni mzuri kwao. But I discern who they are. Lakini lazima tofautishe hao watu. I know who they are. Ninajua ni watu gani. Don't think that I did not discern. Kwangu sidhani kwa wasi wajui. I'm just not affected by them. Mimi siadhiriwi nao. I continue to be nice to them. Ninaendelea kuwa mzuri kwao. So, it doesn't mean I'm, you know, I let him cheat me. Kwamba si haimaanishi kwamba ninawaachia tu anidanganye. He won't be able to cheat me. Au wamekuwa kinidanganya. But I continue to be nice to that person. Lakini naendelea kuwa mzuri kwa mtu. Can you understand the difference between discern and judgment? Unaweza sasa uone tofauti kati ya hukumu na kutofautisha. Can you discern the two? Unaweza tofautisha mawili? Can you discern some people around you who have problems? Kwamba unaweza tofautisha ama kutambua watu walio kando yako ambao wako na shida? Can you choose to obey? Unaweza amua kutii. And be nice to them. Na kuwa mzuri kwao. But why do so many people find it hard to
to be nice to those people. Mbona watu wengine wanapata kuwa vigumu sana kuwa wazuri kwa watu kama hao. Because in the heart we say it's unfair. Kwa sababu katika moyo wetu tunasema si vizuri. He has done so much to me. Kwamba ametenda maovu mengi sana kwangu. I want to do something back. Nataka kufanya kitu ili pia akashiriki. My husband or wife is like that to me. Kwamba mke wangu au mume wangu alifanya hayo kwangu. In my heart there is unrest. Katika moyo wangu hakuna utulivu. There is no way to forgive totally. Hakuna njia ambayo itaweza msamehe kabisa. That is true for many people. The emotions inside. Hiyo ni kweli kwa watu wengi kwamba hisia zilizo ndani. Make it hard for us to forgive. Inatufanya sisi kuwa wagumu kusamehe. But let me ask you. Lakini acha niulize. If you let that unrest stay in your heart, kama utaweza kukosa utulivu katika moyo wako, you say it's unfair. Unasema haistahili. Who will suffer? Nani ambaye ataumia? Who will suffer? Nani ataumia? We will suffer. Sisi ambao tutaumia. So I hope you will have this wisdom stay in your heart. Natamani kwamba ukuwe na hii hekima ikikaa ndani ya moyo wako. To discern the person, kwamba ukaweza kumgundua mtu, and not to be affected by the person, na usiadhirike na au usiadhiriwe na huyo mtu, and not to judge, na sio kuhukumu, but to forgive, lakini kusamehe. At the same time you take care of all the anger, na pia wakati wote unatuliza ama unaondoa hasira yote. At the same time you say God has many blessings for me, na unasema wakati kwamba Mungu ashiria baraka nyingi kwangu. God blesses me in every way, kwamba Mungu anibariki katika njia yote. God want to raise up my life, Mungu anataka kuinua maisha yangu. No one can take away my blessings, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua baraka zangu. For instance, my wife, kwa mfano mke wangu, is a great blessing to me. Yeye ni mtu wa ajabu kwangu. Not only does she love me very much, sio kwamba ananipenda sana, she also has a lot of wisdom, kwamba pia ako na hekima. Now my teaching has blessed many people, kwa hivyo mafundisho yangu yamebariki watu wengi. But she can give me suggestions like how to improve, lakini anaweza kunipatia mawazo jinsi gani ninaweza tenda fanya vyema. He can give me suggestion how to relate better to some people, anaweza nipatia mawazo jinsi ya kuhusiana vyema na watu. Now there are some people who send negative messages to me, kuna watu wengine ambao wananitumia ujumbe ambazo za kinyume, that they have negative feelings toward me, wako na hisia mbaya kunihusu. When I reply them to them, wakati ninapowajibu, I will first write a message to my wife, kwamba nitaandika hiyo ujumbe kwanza kwa mke wangu, and let her read the words, alafu asome hayo maneno, and tell me, na niambie, is what I write is it good, kwamba yale ambayo nimeandika ni mazuri au mabaya. Now what I wrote doesn't have anger, yale ambayo nimeandika hayana machukizo. But my wife will be able to tell, when you say this it might make her unhappy even though you're not angry, lakini mke wangu anaweza niambia kwamba ukiandika hivi inaweza fanya mtu akasirika hata kama wewe mwenyewe hauna hasira. She will have the wisdom to tell me what is a better way to say it, atakuwa na hekima ya kuniambia ni njia gani mwafaka ambayo nastahili kutumia, not to offend a person, ili nisimkasirishe mtu, and to be able to change a person, ili nikaweza hata kumbadilisha mtu. That I thank God has given her that wisdom. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempatia hekima. When she tell me that, she tell me in a very gentle way. Wakati anaponiambia, ananiambia kwa njia ya upole. That she doesn't have anger when she told me that. Kwamba hana hasira yote anaponiongelesha. And then God also told me, na pia Mungu akaniambia, when she gives me suggestion, kwamba anaponipatia mawazo, or anyone gives me suggestion, ama mtu yote akinipatia wazo lake, I will accept it with joy, nitakubali kwa furaha, and I will thank her for telling me that, nitamshukuru kwa kuniambia hayo, and I will seek her opinion in many things, na pia nitaweza kutafuta wasia wake kwa mambo mengi. What I want to tell you is this is wisdom to handle problems. Kwamba kile nataka kuambia kwamba kuna hekima ya kusuluhisha ama kushughulikia shida. And I also want to treasure what God has given me. Na pia nataka kujua kile ambacho Mungu amenipatia. God has given me a wife like this. Mungu amenipatia mke kama huyu. I want to keep that relationship. Nataka kuhifadhi huo uhusiano. God has given me the wisdom. Mungu amenipatia hekima. I want to keep that wisdom. Nataka kuweka hiyo hekima. God has given me that ability to serve. Mungu amenipatia uwezo wa kuhudumu. I want to keep the ability to serve. Nataka kuweka hiyo uwezo wa kuhudumu. And I want to go higher and higher. Nataka kuendelea kwenda juu na juu zaidi. Not for my pride, lakini sio kwa kiburi changu. But for the glory of God. Lakini kwa utukufu wa Mungu. So do you have the same heart? Kwa hivyo uko na moyo kama huo?
Because there's only one person who can bless you totally. Kwa hivyo kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kukubariki kabisa. And that is God. Na huyo ni Mungu. Not anyone. Hakuna mtu mwingine yote. If you believe totally, God is the only one that can bless you totally. Kama unaamini kwamba ni Mungu pekee ambaye anaweza kukubariki kabisa. Then you say if I please God in every way. Na kwa hivyo utasema kwamba nikimpendeza Mungu kwa njia zangu zote. And say no to any kind of sin. Na nikatae dhambi yoyote. Knowing that sins are like dung or feces in the sight of God. Na kusema kwamba dhambi ni kama choo ama kinyesi katika macho za Bwana. When we have sins, wakati tunapokuwa na dhambi, God sees that, I cannot take it. Mungu anasema hapana, hafujafurahishwa. God doesn't like it. Mungu hapendi. So you say, God, I don't want any sin to destroy my life. Kwa hivyo Mungu anasema kwa Mungu hataki dhambi yote yaribu maisha yangu. I don't want any sin to take away the blessings of God. Kwamba sitaki dhambi yote ikaweze kuchukua baraka za Mungu. I want to stay in the love of God. Nataka kukaa katika upendo wa Mungu. And enjoy God all the time. Na kufurahia Mungu kila wakati. God is full of love. Kwamba Mungu amejaza upendo. And full of blessings. Na amejaza na baraka. In God there's so many blessings. Katika Mungu kuna baraka nyingi. No one can give me. Hakuna Mungu yote anaweza nipatia. I just want to glorify God all the time. Nataka kutukuza Mungu kila wakati. I don't want any sin to take away the blessing. Nasitaki dhambi yote kaweza kuchukua dhambi zangu, baraka zangu. Can you take this message? Unaweza chukua ujumbe kama huu? As your life message. Kama ujumbe wako wa maisha. To live in the love of God. Kuishi katika upendo wa Mungu. To live in the joy of the Lord. Na kuishi katika furaha ya Mungu. To treasure everything God has given you. Na kufurahia kila kitu ambacho Mungu amekupatia. And say no to sin right away. Na kusema la katika dhambi. At this moment you can think. Kila wakati unaweza anza kuwaza. Do you have someone that you don't like now? Kwamba kuna mtu yote ambaye humpendi. Do you have some negative thoughts now? Kwamba uko na fikra za kinyume wakati huu. Do you have frustration? Kwamba umeweza kushushwa wakati huu. Or anger? Ama uko na hasira. Or depression? Ama mashaka yamerudi chini. Or worry? Ama machukizo. Now one key to overcoming sins is awareness. Awareness. Kwamba kitu cha kwanza za kushinda dhambi ni kujua. If you don't know your sin, you cannot overcome your sins. Kama haujui dhambi yako, hauwezi ukashinda hiyo dhambi. If you don't know that you are angry with someone, you cannot overcome their anger. Kama haujui kwamba uko na hasira na mtu fulani, hauwezi shinda ama hauwezi acha hiyo hasira. God has given me a 5 steps to victory. Please write this down. Mungu amenipatia njia tofauti 5 za kupata ushindi. Andika hizo. Njia 5 za kupata ushindi. The first is aware. Ya kwanza ni kujua. Aware of my sins. Kujua dhambi zangu. Or any negative thoughts. Ama fikra yote ya kinyume. Any negative emotions. Ama hisia zote za kinyume. Any weakness. Ama udhaifu wote. Worry. Ama machukizo. Frustration. Kushushwa. Or pride. Ama kiburi. So first is aware. Ya kwanza ni kujua. Second is believe that is destructive. The key word is destructive. Ya pili ni uharibifu. Kwamba dhambi ziko na uharibifu. Any sin is destructive. Kwamba dhambi yote ni uharibifu. Any sin can destroy our life. Kwamba dhambi yote ni dhambi maisha yetu. And third, ya tatu, apply biblical principles. Watu wanaziita kanuni. So you can just say Bible. Unasema Biblia. So use biblical teachings. Utumia mafundisho ya Biblia. Because the Bible says overcome wickedness with goodness. Kwamba binasema shinda maovu kutumia mazuri. To forgive. Kusamehe. To bless. Kubariki. To be nice to people. Kuwa mzuri kwa watu. And to be full of the love of God. Na pia kujaza na muda upendo wa Mungu. And then number 4, pray. Pray. Maombi. Pray to have strength. Tuombe. And number 5, cha 5, choose to obey. Kwamba amua kutii. Let me tell you, this is God's way of helping us to change. Wacha niwaambie kwamba hii ndio njia ambayo Mungu anatumia ili kutubadilisha. And God doesn't have a copyright. God doesn't have a copyright, you know, each book has a copyright. Yeah, kwamba Mungu hana mfano mwingine ama hana kitabu kingine. We can copy from God's material. Tunaweza iga tu mfano kutoka kwa Mungu. You notice that when God handles our problem, he uses these 5 steps. Kwamba utakundua kwamba Mungu anaposhughulikia shida fulani, anatumia hizo watu 5. Have you noticed that when you have sinful thoughts? Kwamba umeshagundua kwamba wakati uko na mawazo ya dhambi, first the Holy Spirit will let you know you are about to sin. Kwamba Roho Mtakatifu atakujulisha kwamba karibu unatenda dhambi. That you don't like somebody. Alafu akaupendi mtu. That you have frustration. Kwamba kuna ile kushushwa. And then the Holy Spirit will tell you this is not good. This is bad. Roho Mtakatifu atakwambia kwamba hii si nzuri.
And then the Holy Spirit will remind you of Bible passages. And then the Holy Spirit will inspire you to pray. And then motivate you to change and say, Lord, yes, I obey you. So you choose to obey. I notice this work of the Holy Spirit in me. So I wrote this down. And tell people these five steps of victory. Okay, can you say this together? Number one, aware. Say it together. Aware. And then second, destructive. Waribifu. Number three, Bible. Ya tatu ni Biblia. Number four, pray. Ingine ni ombi. Womba. And then number five, choose to obey. Yatano amua kuti. It's very simple, right? And there is a simple three steps to victory. One, four, five. One will be aware. Four is pray. Five is choose to obey. Because number two and three, if you already know that sins are destructive, and you know the biblical principles, then you automatically want to follow the Bible. Can you put this in your memory? These five steps to victory. And anytime you have any negative thoughts, you handle it. I want to say something to you. People know this truth in the church. But when a person sees an attractive person, lakini wakati mtu anapoona mtu ambaye amechaka, sexy person, au mtu mrembo, all this memory will be lost. Hayo mawazo yote yatapotea. All this will be gone. Hayo yote yatapotea. What is in front is more important for many people. Kwamba kile ambacho kiko mbele yake ni cha muhimu sana kwa watu wote. This person chased after me, he has so much money. Kwamba mtu ambaye ananifuata ako na pesa nyingi. He's so handsome or so beautiful. Yeye ni mrembo, yeye ni mkupendeza. And he or she likes me. Lakini yeye ananipenda. Then they will forget everything in the Bible. Watasahau kila kitu katika Biblia. But I hope that every day you remember God loves me so much. Lakini kila natamani kwamba kila siku gundue kwamba Mungu ananipenda. God has everything in his hand. Kwamba Mungu ni kila akona kila kitu mikononi mwake. No one can run away from God. Hakuna yeyote ambaye anaweza toroka Mungu. No one can run away from God. Hakuna yeyote ambaye anaweza toroka Mungu. And God has planned for you the best. Na Mungu ana mipango mizuri sana. My first wife passed away in 2008. At that time, I had the thought of just being a missionary and take a luggage and go from one place to another. I did not think of getting married because I don't want to handle, you know, the emotions of a wife and the needs of a wife. Kwa sababu sikutaka kushughulikia zile hisia za mke na pia mawazo ya mke. This is what I thought. Hiyo ndio nilikuwa na wao, ndio nilikuwa mawazo yangu. But God has a better plan. Lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri. God just put the thought into me and my wife, this person's wife's thoughts, that God has put us together. Kwamba Mungu akaweza kuweka wazo ndani ya moyo wangu na pia akaweka ile wazo katika mke wangu wa sasa kwamba ni lazima tuishi pamoja. But I was very careful. Lakini nilikuwa wa kuangalia vitu sana. I don't want any relationship to take away my ability to serve God. Kwamba sikutaka uhusiano wetu ukaweze kuondoa uwezo wangu wa kumtumikia Mungu. Because at that time I could already bless many people. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nishabariki watu wengi. So I treasure my ministry. Kwa katika huduma yangu. So I asked God for verification. Kwa hivyo nikauliza Mungu aweze kumitambulisha. I took 11 months to find out from God. Nikachukua miezi 11 kutafuta kutoka kwa Mungu. Before I start to date. Kabla nikaweze kuweka tarehe. I want to find out for sure this is from God. And later I found that she is truly chosen by God. God
God has heard written in the book of life in heaven already. Kwamba Mungu ameshaandika katika kitabu cha uzima kule mbinguni. God has your life written in the book of life in heaven. Kwamba Mungu ako na maisha yako ambayo yameandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. You don't have to worry about the future. Hautaki kujali juu ya kesho ama siku za usoni. He has the best plan for you. Yeye ako na mipango mizuri kwako. All you do are three things. Write this down. Kila ambacho unastahili kufanya ni vitu vitatu, ziandike chini. Trust in God. Kwamba amini katika Mungu. And then have a good relationship with God. Kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. And then obey God in every way. Alafu mtii Mungu katika njia zote. So three things. Vitu vitatu. Trust. Amini. Good relationship. Uhusiano mwema. Obey in every way. Tii katika njia zote. And then God will put every blessings in your life. Na Mungu atawachilia baraka zote ndani ya maisha yako. Seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things will be added to you. Kwamba utafute kwamba ufalme wa Mungu na utakatifu wake na vitu vingine vyote vitaongezewa. If you seek God's kingdom, unapotafuta ufalme wa Mungu, now God's kingdom means three. Kwamba has three meanings. Ufalme wa Mungu uko na maana tatu. You can write this down too. Kingdom of God. Unaweza andika kuhusiana ufalme wa Mungu. One is the kingdom of grace. Kwamba ya kwanza ni ufalme wa neema. That the kingdom of salvation, that means. Hiyo inamaanisha ufalme wa wokovu. So you seek more people to be saved by God. Kwamba unatafuta wengi watu wengi wakaweze kuokolewa na Mungu. And the second is the kingdom of lordship. Kingdom of lordship. Ya cha pili kwamba ni ufalme wa uungu. Where God is king, there is his kingdom. Wakati Mungu yuko mahali ambapo Mungu yuko, hiyo ndio ufalme wake. And the third is kingdom of glory. Kwamba ya tatu ni ufalme wa utukufu. When Jesus comes back, wakati Yesu ataporudi, we all go into the glory. Sisi wote tutaenda katika utukufu. And that is the kingdom of glory. Na hiyo ni ile ufalme wa utukufu. Now, so if you seek the kingdom of God, hivyo unapotafuta ufalme wa Mungu, you want more people saved, unataka watu wengi waokoke, you do evangelism, unafanya uinjilisti, and you train people, na unafundisha watu, and take them to do evangelism, na kuwafanya pia wawe uinjilisti, and then you take the kingdom of lordship. Na pia unachukua ile ufalme wa uungu. Let Jesus be your Lord totally. Kwamba wacha Mungu akuwe mbawa, Yesu akuwe Mungu wako kabisa. Let me ask you. Wacha nikuulize. The saints in heaven. Kwamba malaika mbinguni. Are they full of joy? Je, wamejaza na furaha? And love? Na upendo? And forgiveness? Na msamaha? So when people go to heaven, kwa hivyo wakati watu wanapokuwa, people still have anger? Watu wanakana na hasira? No. So if you see someone who doesn't like you on earth, kwa hivyo unapoona mtu ambaye hakupendi hapo ulimwenguni, in heaven when he sees you, when mbinguni atakapokuona, he will say so happy to see you. Atakufurahia kukuona. All the anger was gone. Ile hasira yote itakuwa imeondoka. Imagine that. Ebu fikiria hai. People who don't like you, Christians who don't like you. Watu ambao Wakristo ambao hawakupendi hapo. When you go to heaven, unapoenda mbinguni. They say I'm so happy to see you. Wanaanza kusherehekea na wewe. That no more anger. Hakuna hasira yoyote pale. Isn't that beautiful? See, je, hiyo ni ajabu? That is where God is the Lord totally. Hapo ndio pale Mungu ni Mungu kabisa. Let me ask you, is your home like that? Kwani wacha nikuulize, je, nyumbani kwako kuko hivyo? Is your unaporudi watu wanasherehekea. Is your home like in heaven? Je, nyumbani kwako ni kama mbinguni? Ama ukirudi watu wanatoroka. Is your heart hibernation? Is your heart like in heaven? Kwamba moyo wako je uko kama mbinguni? Is your church like in heaven? Kwamba kanisa lako je liko kama mbinguni? Is your place of work like in heaven? Je, mahali pako pa kazi ni kama mbinguni? So overcoming sin means to let God be your Lord everywhere. Kwa hivyo kushinda dhambi ni kuacha Mungu awe Mungu wako kila mahali. In your home no more anger. Kwamba katika boma lako ama nyumbani kwako hakuna hasira. Hakuna lazima kuwe na msamaha. Even if someone is not nice to you. Hata kama mtu si mzuri kwako. You say, "Oh, you want a drink?" Ungependa kunywa maji? You want a massage? Eh, unataka nikupapaze? That you always want to be nice. Kwa hivyo kila wakati utataka kuwa mzuri. You know when my wife and I go home together. Unajua mimi na mke wangu tunapoenda nyumbani pamoja. We'll see who is the first one to get the slippers for the other one. Tutaona ni nani atakuwa wa kwanza kupatia mwingine slippers. When we brush teeth,
Wakati tunapopiga mswaki wa meno, always get the toothpaste for the other person. Ni lazima tunasaidiana kupeana ile dawa ya meno. Mimi anapatia mkewe na yeye mkewe anampatia. Je, mnafanya hivyo? We always do things to love the other person. Ndio tunafanya vitu ili kumpendeza mtu mwingine. From the smallest thing, kutoka kitu kidogo, to the biggest thing, na kwa kitu kikubwa. Always say I love you. Kila wakati ukisema ninakupenda. I care about you. Ninakujali. In my ministry, katika huduma yangu, I'm always nice to people. Mimi ni mzuri kwa watu. Always helpful. Kila siku nimekusaidia. And don't remember the faults. Na usikumbuke yale mabaya. I discern. Lazima ugundue. But I still love them. Lakini nawapenda. And forgive them. Na nawasamehe. And some people said to me, na watu wengine waniambia, waniongelesha. They said, Pastor, you. Anasema mchungaji yeye. I'm attracted by that. Kwamba mimi nimevutiwa na haya. When you always so accepting. Kwamba kila wakati wewe unanikubali. You are never negative to us. Wewe haujawahi kuwa kinyume nasi. You don't remember our faults. Haukumbuki hata makosa yetu. You continue to love us. Wewe unaendelea tu kutupenda. That attract people. Alafu unavutia watu. That your life is the kingdom of lordship. Kwamba maisha yako yamejaza na ufalme wa kiungu. The God rules your heart. Kwamba Mungu anaelekeza moyo wako. Rules your family. Anaelekeza jamii yako. Rules your church. Anatawala kanisa lako. Your place of work. Mahali pako pa kazi. Wherever you go. Mahali popote uendako. Even when you go buy things. Hata unapoenda kununua vitu. You are nice to the shopkeeper. Kwamba wewe unatenda vyema kwa ule muuzaji. And tell them about Jesus. Na unawaambia kuhusiana na Yesu. Do you want to be like that? Je, unataka kuwa hivyo? That is seeking the kingdom of God. Hiyo ni kutafuta ufalme wa Mungu. Seek. Remember these three? Unakumbuka hayo matatu? Can you say again? Is the ufalme tatu. First is kingdom of grace. Ya kwamba ni ufalme wa neema. Kingdom of lordship. Ufalme wa kiungu. Kingdom of glory. Na ufalme wa utukufu. So in your heart, katika moyo wako, and in your action, katika matendo yako, you always want to be more people saved. Kwa hivyo unahitaji watu wengi kuokoka. And you always want God's way. Na unataka njia ya Mungu. I don't insist my way. Kwamba mimi si was insisting njia zangu. God has a way. Mungu ako na njia. God will guide you. Mungu atakuelekeza. God will open a way for you. Mungu atafungua njia kwako. You know, everywhere I go, unajua kila mahali niendapo, the pastor will say, mchungaji atasema, I know any place you can go there. Ninajua mahali popote utapoenda. You can do training there. Unaweza fanya mafundisho pale. And God has opened more and more ways for me. Na Mungu amefungua njia nyingi sana kwangu. When I follow God totally. Wakati ninapofuata Mungu kabisa. And you too. Na wewe pia. Say to the person next to you. Ambie jirani yako umekaa naye. God will open the way for you when you follow God. Kwa hiyo Mungu atafungua njia nyingi kwako unapomfuata Mungu. When we have a close relationship with God, wakati tunapokuwa na uhusiano mwema na Mungu, and say no to any sin, na tuseme la kwa dhambi yote, and be filled with the joy of the Lord, na kujazwa na furaha ya Mungu, and the love of God, na upendo wa Mungu, always blessing people, kila wakati kibariki watu, God will say you are my beloved child. Mungu atasema kwamba wewe ni mwanangu mpendwa. I like you. Ninakupenda. I will bless you. Nitakubariki. Do you like that? Utapenda hiyo? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Now, I want to say because this is a training. Nataka kusema kwa sababu ni mafundisho. Now today I talk about sin. Na leo nimeongea juu ya dhambi. When I talk about sin, wakati naongea juu ya dhambi, do you feel that I'm beating you and banging on you? Unasikia kwamba ninakugonga na gonga kichwa ikutuya kabisa hicho? Did I make you feel bad? Nimekufanya ukahisi vibaya? Usinyi kichiro bora kuzimbizi. Did I point out the sins? Did I point out the deep sins? Kwamba nimeweza kuguza zile dhambi ambazo ziko ndani kabisa ziko umeficha. Because I learned from my own experience. Kwa sababu nimejifunza kutokana na yale matendo yangu mwenyewe. But when I preach, lakini wakati ninapohubiri, you notice that I use words of grace. Unaona utakundua kwamba natumia maneno ya neema. I point out the sins of people and myself. Kwamba ninaweza kuleta ama kutoa nje dhambi za watu kupitia kwa zangu mwenyewe. But I'm not beating people to make them feel bad. Lakini siwapigi ama kuwagonga ili wasikie vibaya. I want people to know God loves. Nataka watu wajue kwamba Mungu ana. And when you have love, na wakati unapokuwa na upendo, you are motivated to say no to sins. Kwamba uko na uwezo wa kusema la kwa dhambi. I don't want to live in sin. Sitaki kukaa katika dhambi. I don't want sins to destroy my life. Sitaki dhambi ziharibu maisha yangu. Now that is how I encourage you to. Hivyo na ndio vile nimewafundisha. You're full of words of grace. Kwamba uko umejaza maneno ya neema. Always saying grace. Kila wakati ukisema neema. We need to teach the law too. Lazima tujifunze pia. But when we teach the law,
wakati tunapofunza torati ama sheria, we don't condemn people, hatuwahukumu watu, because they are trying, they are trying to follow God. Kwa sababu wanajaribu kumfuata Mungu. We want to guide them. Lazima tuwaelekeze. Let them know it's good to follow God. Wacha wajue kwamba ni vizuri kumfuata Mungu. So this way of communication, kwa hivyo hii njia ya maongezi, is very important. Ni muhimu. Not, you know, not to change people by force. Sio kubadilisha watu kwa kutumia nguvu. But by the love of God. Lakini kupitia kwa upendo wa Mungu. Now I want to finish this by explaining this word of grace and words of law, and you can put this down. Nataka kumaliza kwa kunena kuhusu mambo ya neema ama neno la neema na mambo ya sheria. Now, words of grace and words of the law, you know, it's applied to the Bible and also applied to our daily life. Kwamba mambo yanayohusiana na neema na sheria yote yanapatikana katika Biblia na pia katika hali ya kawaida. Now for God too, he has words of grace. Kwa Mungu pia anasikia maneno ya neema. Like God loves you. Kwamba Mungu anakupenda. God cares about you. Mungu anakujali. God has a wonderful plan in your life. Mungu ana mpango mzuri ndani ya maisha yako. And then the Bible has words of the law. Na katika Biblia kuna mambo ya sheria. And the law can be used in many ways, and there are 5 ways I want to talk about. Na torati ama sheria inaweza tumika katika njia tofauti tano. And this is also what how we can communicate with people. Na hivi ndio vile tunaweza ongea na watu. Now when we communicate with people, we can also use words of grace. Na wakati tunapoongea na watu pia tunaweza tumia maneno ya neema. For instance, I care for you. Kwa mfano, nakujali. You're important. Wewe ni muhimu. God loves you. Mungu anakupenda. And I want to help you. Na ninataka kusaidia. So those are words of grace. Kwa hivyo hayo ni maneno ya neema. Then encourage people. Encourage people. Ambayo inaingia manadhiri watu. And then the word of the law can be used in different ways. Na neno la sheria ama torati linaweza tumika katika njia tofauti. First is guidance. Ya kwanza ni ushauri. Guide people and ask them, how can we do better? Washauri na waulize kwamba tunaweza fanya vipi ili ikuwe vizuri. So using questions to guide people. Ukitumia maswali kuelekeza ama kuwashauri watu. How can we overcome that sin? Kwamba tunaweza shindaje dhambi? How can we have victory? Tunaweza pataje ushindi? How can we say no to negative thoughts? Tunawezaje sema la kwa mawazo yaliyo kinyume? So this is guiding people. Kwa hivyo hiyo ni kushauri watu. And then number 2, ya pili, is teaching. Ni mafundisho. Like today I have a lot of teaching. Kama leo niko na mafundisho mengi. And then number 3 is command. Command someone to do something. Ya pili ni kushauri au kuhimiza mtu akafanya kitu fulani. For instance, now command, there is soft command and there is harsh heart command. Na pia kwa kuhimiza mtu kuna ile njia unaweza himiza mtu katika njia ya upole ama njia ya amri. Now soft command will be like, oh, let us pray together. Ile sio kwa amri ama ya upole kusema wacha tuombe pamoja. Praise the Lord together. Wacha tushukuru Mungu pamoja. Let us say no to sin. Wacha tukaseme la kwa dhambi. And then there is heart command. Na kuna ile ya amri. Go wash the clothes. Enda ukaoshe nguo. Take care, you know, clean the house. Enda ukaoshe nyumba. You have to do this. Lazima ufanye hii. Now, you know the difference, right? Unajua tofauti? It will give people sometimes a negative feeling. Kwamba inaweza peana watu mawazo ya kinyume. And then number 4 is pointing out the sins of people. Ya nne ni kutambulisha ama kuongea juu ya dhambi za watu. You did not do it. Kwamba haukufanya. You did not obey. Haukutii. And then number 5, cha tano, condemnation. Hukumu. Now the Bible does have that too. The Bible has condemnation. Kwa Biblia iko na hukumu. But the condemnation is for people who don't repent. Kwa hukumu ni ya wale watu ambao hawaokoki. Condemnation will be like, you're no good. Kwamba hukumu ni ile kusema kwamba wewe si mzuri. God doesn't like you. Mungu hakupendi. You have no hope. Wewe hauna tumaini. Now this is only for people who don't repent. Kwa hivyo hiyo ni ya watu ambao hawajaokoka. Now when we communicate, it's best to use words of grace. Wakati tunapoongea ni vizuri kutumia maneno ya neema. You are precious in the sight of God. Kwamba wewe ni wa thamani katika macho ya Bwana. God loves you and cares about you. Mungu anakupenda na kujali. But we still need to use the law. Lakini lazima tutumie sheria. But we can guide people. Ili tukaweza kuelekeza watu. We can have teaching. Tukaweza kuwafundisha. That doesn't condemn. Ambayo haihukumu. And then we can also have soft command. Ni pia tunaweza kuwa na ile njia kuelekeza polepole.
If God loves you so much, kama Mungu anakupenda sana, do you want to obey God? Utamtii kweli? Do you want to say no to sin? Utaweza kukataa dhambi? Do you want to waste your life? Kama utaweza kuinua maisha yako? Do you want to waste your life? Let me ask you. Unataka kuharibu maisha yako? Do you want to waste your life? Unataka kuharibu maisha yako? Now if you see someone, unapoona mtu, who go to the ocean and put his wallet, dump the wallet in the ocean, you say, oh, don't give it to me, right? Unapoona mtu anaenda katika bahari anachoa kibeti yake anaanza kuingiza kwa maji ama anataka kutupa kwa maji. Utasema, "Hey, wacha." But many people dump their life in the ocean. Watu wengi wataweza kupoteza maisha yao katika bahari. Your life is precious. Kama maisha yako ni ya thamani. Don't dump it in the ocean. Usitumbukize katika bahari. Don't put it in a garbage can. Usiweke katika mahali pa takataka. Now this is command. Hii ni amri. But I'm using in a gentle way. Lakini naitumia katika njia ya upole. Now some people could be preaching like this. Watu wengine wanaweza kuona uhubiri hivi. You are no good. Kwamba wewe si mzuri. You have to repent now. Ni lazima ukiri dhambi zako sasa. If you not, God will punish you. Kama hautakiri dhambi zako utapata utahukumiwa. And you are no good. Na wewe si mzuri. Now, I can still say the same thing in a different way. Kwa hivyo naweza kusema jambo kama hilo pia kwa njia nyingine. I can say if you don't repent now. Kama hautakiri dhambi zako. If you continue sin. Kama utaendelea katika dhambi. You're going to destroy your life. Wewe utaharibu maisha yako. You could face eternal punishment. Unaweza pata adhabu ya milele. Or all your ministry will be gone. You know, would be in waste. Ama huduma yako utakuwa umeipoteza. Do you want to waste your life? Unataka kuharibu maisha yako? Now I'm presenting the same truth, but in a way I care about you, right? Naongea tu maneno yote lakini kwa njia nyingine ambayo haikukasirishi. And I respect you and honor you. Na pia ninakuheshimu na ninakutii. And then pointing out the sins of people, now, number four, just now. Chane wakati unapotoa nje dhambi za watu. We need to do that too. Ni lazima tufanye hivyo pia. Just now I talk about like depression. Wakati nimeongea juu ya kushushwa. Some of us might be very sad at home. Watu wengine wanaweza kuwa wamekasirishwa sana nyumbani. Or worry. Ama wamechukizwa. Even worry about ministry. Wewe unachukizwa kuhusiana huduma. Or have unforgiveness. Ama hauna msamaha. All these are destructive. Kwamba hayo yote ni uharibifu. So I point out the sins. Kwa hivyo natokana na tonji dhambi njema. But in a caring way. Lakini katika njia ya kujali. And then there is condemnation. Na pia kuna kuhukumika. Now, condemnation used for Christians should not be saying you go to hell. Kwamba hukumu ambayo inatumiwa kwa Wakristo usiseme kwamba utaenda jehanamu. But we can say if we continue sin like that, we can go to hell. Lakini tunaweza sema kwamba tukiendelea katika dhambi, tunaweza jehanamu. And it's serious. Na ni ajabu. So avoid hell. Kwa hivyo tokana na jehanamu. Avoid disobedience. Wacha kutotii. Avoid Satan. Wacha shetani. Right? Yeah. Now, why am I saying this? Mbona nasema haya? Because sometimes when we talk, we didn't know that we hurt people. Kwa sababu wakati mwingine tunapoongea, hatujui kwamba tunaumiza watu wengine. At home, many husbands talk to the wife, "Oh, go clean the house." Yuko nyumbani waume wengi wanaambia wake zao, "You didn't do a good job." Nenda kusafisha nyumba, hukufanya kazi nzuri. You are no good. Wewe si mzuri. Someone's wife is better than you. Kwamba mke wa mtu fulani ni mzuri kuliko wewe. It doesn't change her. Haimbadilishi. But if we care about her, lakini kama tunampenda, thank you for everything you've done. Naomba asante kwa kile kitu umefanya. I'm so blessed to have you. Mimi nimebarikiwa kuwa na wewe. And she'll be a better person. Na atakuwa mtu mzuri. And preaching too. Na pia kuhubiri pia. We don't have to make people feel bad. Si to say ni kufanya watu wakahisi vibaya. We want people to feel good. Nataka watu wahisi vyema. And strengthened. Na pia wakamejaza nguvu. And joyful. Na wawe na furaha. And enjoy God. Na waweze kumfurahia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. When we ourselves is full of the love of God. Wakati sisi wote tumejaza na upendo wa Mungu. Our words will be full of the love of God. Pia wengine watajaza na furaha ya Mungu. So this is part of the training too. Kwa hivyo hii ni sehemu ya mafundisho pia. When you talk to people like that all the time. Unapoongea na watu ambao wanapenda kila wakati. You have more friends. Wewe uko na marafiki wengi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now at this point, katika wakati huu, I will invite you all to close your eyes. Ningewaita wote tukaweze kufunga macho zetu. And think about ways how we have offended the Lord. Na ukaanze kufikiria makuwaza njia ambazo tumemkosea Mungu. Think of how we have offended people, our husband and wife or children. Anza kuwaza jinsi ambavyo umewakosea wake zenu, waume zenu ama watoto wetu. Or parents or in-laws. Ama wazazi ama wakwe zetu. Or church members. Ama watu wa kanisa.
and come to God and say, Lord, I'm sorry. Na uje Mungu ukasema Mungu kwa msamaha kwangu, nisamehe. I have made you sad. Nimekukasirisha. When I sin. Wakati nilipotenda dhambi. And also destroy my life. Na pia nikaribu maisha yangu. I don't want to live in that destruction. Sitaki kukaa katika njia ya uharibifu. I want to live in your love. Nataka kukaa katika upendo wako. And spread your love. Na katika hali ya upendo wa kiroho. At this point, think about our sins. Wakati uanze kuwaza juu ya dhambi zako. Oh, oh, amazing grace. Oh, sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now am found, was blind, but now I see. Lord Jesus, oh Lord Jesus, let us realize that we are all sinners. Wajitambue kwamba sisi wote ni wadhambi. That we fall short of the glory of God. Kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Oh Lord Jesus, we are sorry for our sins. Mungu Mungu Baba, tunaomba msamaha kwa dhambi zetu. We have allowed negative thoughts stay in our hearts. Kwamba tumeruhusu mambo maovu katika mioyo yetu. We have allowed negative emotions stay in the heart. Kwamba tumeruhusu hisia za kinyume kukaa ndani ya mioyo yetu. We have allowed anger stay in the heart. Tumeruhusu hasira kukaa katika mioyo yetu. We have allowed negative thoughts stay in the heart. Tumeruhusu mawazo ya kinyume kukaa katika mioyo yetu. And our behavior has a lot of problems. Na pia tabia zetu ziko na shida nyingi. Please forgive us. Tafadhali katusamehe. And wash us clean with the blood of Jesus. Katuoshe safi na damu ya Yesu Kristo. That when we repent of our sins, kwamba tunapokiri dhambi zetu, God will surely forgive us. Mungu atusamehe. Help us not only be forgiven. Decide to say yes to msamaha peke yake. But to hate sin. Hata kukataa dhambi. The key to overcome sin is to hate sins. Kwamba njia ya kushinda dhambi ni kuchukia dhambi. We hate the sin of anger. Tunachukia dhambi ya hasira. We hate the sin of frustration. Tunakataa dhambi ya kushushwa. We hate the sin of unforgiveness. Tunakataa dhambi ya kutosamehe. We hate the sin of lust. Tunachukia dhambi ya usinzi. We hate the sin of abusing people. Tunakataa dhambi ya kutusi watu. At this point, Lord, wakati huu Mungu, enlighten our hearts. Kaweze kutia taa katika moyo wetu. To let us realize our sins. Ili tukaweze kugundua dhambi zetu. Oh, I let you meditate on your sins and then you say, Lord, help me to hate my sin. Tafakari dhambi zako na mwambie Mungu, nisaidie nikaweze gundua na kuacha dhambi zangu. I'm ashamed of my sins. Kwamba mimi nimechukizwa na hizo dhambi. My sins will destroy my life. Kwamba hizo dhambi zitaweza kuharibu maisha yangu. Oh Lord Jesus. Mungu wetu. Thank you Lord. Help me. Give me strength to say no to sins. Nipatie nguvu ya kusema la kwa dhambi. Now think of one person first that you want to change. Tafakari amafikia mtu mmoja kwanza ambaye unastahili kubadilisha. I mean change our attitude toward that person. Ukaweza kubadilisha nia yako kuhusiana na huyo mtu. Even that person has problems. Hata kama huyo mtu ako na shida. But we want to bless the person. Lakini tunataka kumbariki huyo mtu. And have compassion. Na kuwa na upendo kwake. Oh, oh, oh Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. Wash us clean with the blood of Jesus. Wash us clean with the blood of Jesus. Help us to hate our sin and say, Lord Jesus. Ekatusaidie kuacha dhambi zetu ukasema, Mungu Baba. I want to say no to all sins. Sitaki kuingia katika dhambi tena. The moment the sinful thoughts appear, kwamba wakati mawazo mabaya dhambi yanapojitokeza, I want to say no to it. Nataka kusema la kwa hayo.
I want to say it's destructive. Na sitaki kusema kwamba ni haribifu. I'll apply biblical principle. Kwamba nitaweza kuweka kanuni za kibiblia. And I'll pray. Na nitaomba. And choose to obey God. Na kuamua kumtii Mungu. Alleluia, alleluia. Oh, Jesus, oh, Jesus, alleluia. Soften our hearts. Soften our heart that will say, it doesn't matter. It doesn't matter. What they do to us, they cannot take away the blessings of God. Our life can be blessed by God. I don't want to waste my life. I want my life to be used by God and bless many people. Thank you, Jesus. Now, is there anyone here, if you don't mind, then you're willing to come forward and share how you want to be repentant of certain sins? Because it can cause other people to be repentant also. So if you are moved by the Holy Spirit, the Holy Spirit speaks to your heart, and you want to be repentant of certain sins, and you come forward and share, it could encourage other people to repent also. You know, I noticed that in my life, many times when I'm doing something simple, like washing dishes, sweeping the floor, the God will put thoughts in my heart and tell me to handle some problems. I find that God talks to us. So if God talks to you now, are you willing to come and share? Oh, first you can handle it yourself in your heart, but if you want to come forward and share, we encourage other people. Hallelujah. Thank you, Jesus. You forgive all our sins when we repent. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Alleluia. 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 Message, you notice that I have confessed to you a number of sins. Katika ujumbe wangu umepata kwamba nimewaambia juu ya dhambi mingi ambazo nilitenda.
how I handle my pride, jinsi nilivyoshughulikia kiburi changu, my lust, pia usinzi wangu, my negative feelings, kwamba mawazo yangu ya kinyume, that my experience of overcoming the sins, kwamba mambo yangu kuhusiana kushinda dhambi, can help other people, inaweza saidia watu wengi. You know, sometimes I walk by some churches. Wakati mwingine natembea katika kanisa fulani. And I know that the church is very weak. And naona kwamba hilo kanisa ni dhaifu. Sometimes I have the thought. Wakati mwingine niko na wasi. God is not very happy with that church. Kwamba Mungu hajafurahiwa na hiyo kanisa. But God speaks to me. Mungu ananinenea. And wants me to change. Na Mungu anataka mimi nibadilishe. And say God wants to bless the church. Sema kama Mungu anataka kubariki kanisa. Even though God is unhappy with something. Hata kama Mungu hajafurahishwa na kitu fulani. But still God wants to bless the church. Lakini bado Mungu anataka kubariki kanisa. So we don't want to have any negative thoughts toward the church. Kwa hivyo hatutaki kuwa na mawazo kinyume kuhusiana na kanisa. So God spoke to me many times. Kwa hiyo Mungu amenena mara nyingi sana. About how I mistreated some people in the past. Kwamba jinsi nilivyotenda vibaya watu wengine hapo awali. When I thought about those things, immediately I felt very repentant. Wakati nilipowazia mambo kama hayo, wakati huo huo nikaamua kukiri dhambi zangu. And I felt sorry for those people. Na pia nikakuwa na msamaha na hao watu. Immediately I want to say yes, I want to change. Kila hiyo wakati nikasema ndio nataka kubadilika. I want to be nice to everyone I see. Nataka kuwa mzuri kila mtu ambaye naona. Okay. Does anyone want to come out and share? Mtu yote ambaye angependa kuja kushiriki? It would be very encouraging to other people. Itakuwa kuhimiza sana kwa watu wengine. You know, we want to pray for the adultery in this country too. I heard that. Tunataka kuombea juu ya dhambi ya uzinzi katika nchi. There many people have premarital sex. Kuna watu wengine ambao wanakuwa na ngono nje ya ndoa. Or have sex with more than one person. Ama wako na wanafanya ngono na zaidi ya mtu mmoja. We want to pray that people will really say we hate the sin of adultery. Tutakuomba watu watasema kwamba tunakataa dhambi ya uzinzi. That destroys family. Ambayo inaharibu jamii. Destroy holiness. Ambayo inaharibu utakatifu. Holiness is very beautiful. Utakatifu ni muhimu. In heaven is very beautiful. Katika mbinguni ni urembo kabisa. But on earth in many families, lakini hapo ulimwenguni kuna jamii nyingi, there is a lot of filth. A lot of filth. Ambazo ziko na uchafu. Even in many churches, hata katika kama kanisa, there are a lot of fights. Kuna mapigano. God help us and bless us. Mungu tusaidie tubariki. Let us pray aloud together for this repentance of ourselves and of our family, our church and this country. Tuombe kwa maombi ya msamaha kwa kanisa. Let us stand together. Tusimame pamoja, tusimame pamoja sana. Please bring repentance. Ili akaweza kutoka. And turn away from sins. Not only repentance. Sio tu hali ya ukombozi, but to turn away from sins. Lakini kukataa dhambi. Oh Lord Jesus, help us to repent. Akaweza kwenda mbele za Bwana, akaweza kuomba Lord Jesus. Oh, we pray for this. Pray for our heart, Lord Jesus. Cleanse our heart. Cleanse our soul. Cleanse our spirit. We want to live a holy life. Holiness is beautiful. Heaven is full of holiness. God is full of holiness. It's beautiful. Hallelujah. God is holy. God is holy. God is holy. God is holy. Oh Lord Jesus, please help the churches, the Christians to be repentant. And help the ministers to be repentant. Help us all to be repentant. And hate sins. And hate sins. And say no to sins. And turn away from sin. Oh Lord Jesus Christ, bless our families. Take away sins and anger. My Father, thank you for worshiping God. Because you saw the worship from my praise gifts. My Father, ask for the wisdom. For we saw it again. Oh Lord Jesus. Lord Jesus, thank you. You are a holy God.
Oh Lord Jesus, help us to live in holiness. Help us to say no to sins. Help us to follow you faithfully. Help us to live in your love and your holiness. Bless our families. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Oh, when we live in holiness, when we live in forgiveness, it's beautiful. Giving us for them, oh Lord. Forgiveness is beautiful. Forgiving all our sins, Lord. Because, Lord, we know that you are our King, thank my Father. It's reign forever. But, Father, we pray today that you're going to have your way in our lives. Thank you, Jesus. You're going to bring us, Lord. Hallelujah. Praise the Lord.